Bwana. Western tutakubali Bwana. Bwana. Kwani mko wengi aje? Bwana. Hata kama hii kitu ilikuwa inafanyika kwenyu. Halo. Tumekuja sana. Halo. Tumewacha wapi? Tumewacha wapi? Acha tuangalie. Sasa nataka kuambia. Tuvuke ama tuache? Tuvuki bado, nataka kuambia wale wageni watakuwa hapa. Nataka kuona ni wagani watakaribisha wengine. Na ni wagani hawatakaribisha wengine. Na sisi kama ODM. Yes. Kuna madukuduku, kuna ma-informations, kuna manini. Yes. Jaribu uone. Jaribu uone. Jaribu ufanya nini? Jaribu ufanya nini? Nikisema ODM unaniambia tuko tayari. ODM! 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 Security, wacha niwaambie. Huko hawasemi. Nataka mtake charge. Hizo vitu zingine nasikia watu wengine wamekuja kufanya hapa. Pole sana. You are in the wrong place. Anza mapema uishie. Shetani ashindwe. Wenye wamekuja kufanya hizo vitu shetani ashindwe. Wacha niwaambie, kama ujui jua. Anayekuja sasa. Tunaye mngoje sasa. Ni mheshimiwa. Engineer. Right Honorable. Daktari Raila Amolo Odinga. Na sisi sote tunapenda Raila Amolo Odinga. Kwa hivyo ukijaribu kufanya fujo mnafanyia Raila Amolo Odinga. Ukifanya utaona. Nimemaliza hapo. Haya. Wangapi wako tayari kumkaribisha mheshimiwa Daktari His Excellency Gavana wa jimbo hili Mheshimiwa Otuoma Paul? Wangapi? Wacha tuone. Jokes. Hiyo ni jokes tu. Mimi nimeuliza wangapi wako tayari, mumeshamoka. Wangapi wako tayari? Karibu. Huyo ni mheshimiwa kutoka Nairobi, Embakasi kwa Magoba. Huko ni kwa Babu Owino. Watu wa Embakasi wako hapa. Watu wa Embakasi wako hapa. Karibu sana mheshimiwa Magoba. Delegates kutoka kwa Embakasi wako. Wametoka Embakasi East. Karibu sana mheshimiwa Magoba. Karibuni sana. Wangapi wako tayari kumkaribisha Her Excellency Chairperson Mama Mfanyikazi Mama Gladys Wanga? Wangapi wako tayari? Wacha tuone kwa mikono. Wako tayari? Wangapi wako tayari kumpokea mheshimiwa kutoka Pwani, DPL wetu, Gavana wa Mombasa, mheshimiwa Abdulswamad? Wapi kelele Abdulswamad? Wapi vigelegele ya DPL wetu? Wapi vuvuzela? Mheshimiwa Simba Harati? Wangapi wako tayari kumleta DPL wetu? Senator mpendwa Mheshimiwa Osotsi? Wapi shangwe na vigelegele ya Osotsi? Wapi vuvuzela wewe? Karibu sana mheshimiwa. Omoswa. Haya. Tunavuka tuvuki. Tuko na waheshimiwa kutoka Kisumu. Adui Nyang aliingia sangapi na vile ni mrefu sijamuona. Karibu sana Adui Nyang. Mheshimiwa Deputy Speaker, mwanadada wetu. Michelle nipe majina. Mheshimiwa wako hapa kutoka Homa Bay County. Huko kwa Ndhiwa. Mheshimiwa huyu najua kwao ni Ndhiwa. Nimesahau jina lakini najua kwao ni Ndhiwa. Karibu sana mheshimiwa. Inafiu nitakuwa naweka straight majina zenyu. Hawa ni waheshimiwa wetu wa chama. Tunawapenda sana. MC niitie kwaya sasa.
Kwaya sasa iendelee kuimba. Kwaya kwanza waimbe, jua iwache kuwachoma. Haya. Alafu wanakwaya wakijitayarisha pia kuingia KDQ 255Z. Tafadhali toa hiyo gari pahali ambapo ilipo, umezuia escort ya Daktari Engineer His Excellency Raila Amolo Odinga. KCQ 534 PY itolewe. KDE 001 ipate kutolewa. Tafadhali kwa hivi sasa zitolewe. Wanakwaya Osieko. Wanakwaya. Osieko wakiendelea. Wanashujaa hawa. Karibu sana chairman. Baba yangu kutoka Vihiga County. Karibu sana chairman. Wakati mashujaa wanaendelea, wana Osieko mkue rada, wana Osieko tuendelee kazi. Wana mashujaa. Mama Suja. Branches chairman wa Vihiga, fuateni chairman wenu pale kwa ile Prado ya Black. Wana bongo nyadundo era. Gabano era. Msani wana bongo nyadundo era. Fwe gabano era. Hola semiri msani wana bongo nyadundo era. Hola semiri mo gabano. Gabano era. Omuchawa bahongo nyadundo era. Gabano era. Omuchawa baraga nyadundo era. Gabano era. Omuchawa bahaye nyadundo era. Sisi kina mama tumefurahi na Raila. Sisi kina mama tumefurahi na Raila. Wamama tumefurahi na Raila wetu leo. Sisi kina mama tumefurahi na Raila. Sisi kina mama tumefurahi na Raila. Tumefurahi na Raila wetu. Ametoka mbali kutuletea maendeleo. Amekuja leo kushuhudia chama chetu. Tunaomba Mola akubariki kwa kazi zako. Tunaomba Mungu akubariki kwa kazi zako. Ukirudi City tupeleke salamu zetu. Waeleze Budalangi tunawapenda. Otoma unyalego mbotoma kugudaga. Otoma unyalego nyadundo kuwenya. Dokitoto mano ukimu wadirosi asariona. Otoma unyalego nyadundo kugudaga. Oana wangoni unyalego kuwenya. Dokitoto mano ukimu wadirosi asariona. Otoma unyalego manuari kuwenya. Unyalego ratego kugudaga. No ukimu wadirosi asariona. Otoma unyalego nadunda kugudaga. Oana bongo unyalego kuwenya. Dokitoto mano ukimu wadirosi. Dokitoto mayo nadunda kugudaga. Otoma unyalego manuari kuwenya. Wamama unyalego tumuimbie tinga. Wamama unyalego tumuimbie tinga Suja. Wamama bunyala tumuimbie Gwambo. Unyalego tumuimbie tinga. Wamama Budalangi tumuimbie Gwambo. Tinga tumuimbie. Apendi ukabila tumuimbie Gwambo. Kungalisa wana Kenya tukuimbie Gwambo. Kanisa wana Kenya tukuimbia Gwambo. Tuwe kitu kimoja tukuimbia Gwambo. Wapi shangwe na vigelegele ya mashujaa? Wako sawa, wako fiti kabisa. Haya, tunapoendelea basi, wana Osieko mko wapi? Wana Osieko, haraka haraka wana Osieko.
Wanaosieko, kisha tuko na Vincent Ongidi. Vincent Ongidi kuwa rada. Kuja karibu. Alafu basi tutaenda pale kwa young professor ambaye pia ako na sauti nyororo, sauti nzuri kama ya His Excellency the Right Honorable Daktari Engineer Raila Amolo Odinga. Wanaosieko, twende kazi. Ongeza sauti DJ. Wapi shangwe na vigelegele? Wapi makofi yao tafadhali? Asanteni, asanteni, asanteni sana, asanteni sana. Asante sana, asante sana. Asante sana. Nisaidie mic. Kitu kama ni tamu, ni tamu. Ama namna gani? Wanasema kama ni tamu, ni tamu. Haya basi, Wanaongidi, tupate basi kupiga moja mbili, kisha tuendelee mbele. Wanaongidi, ya karibu. Busia County, abahaye mbirre hulukala kasia.
Abahaye mulirako nukarasa handi. Buramu isimba ikonanga bakwanire nyanga ino. Agwambo mwenyewe ako hapa hii simba ikwanire bakwane. Haya, twende kazi DJ. Wewe! Hey fumbu haikona bakwane. Come on. Simba ikona bakwane. Simba ikona bakwane. Simba ikona bakwane. Simba ikona bakwane. Raila Odinga ikona bakwane baba. Simba ikona bakwane. Raila Odinga ikona bakwane. Simba ikona bakwane. Simba ikona bakwane baba. Simba ikona bakwane. Simba ikona bakwane. Simba ikona bakwane. Agwambo ikona bakwane baba. Simba ikona bakwane. Agwambo ikona bakwane lero. Simba ikona bakwane. Odinga lero ikona bakwane. Simba ikona bakwane. Kenya baba ikona bakwane. Simba ikona bakwane. Otoma ikona bakwane baba. Simba ikona bakwane. Otoma ikona bakwane. Simba ikona bakwane. Onyalego ikona bakwane lero. Simba ikona bakwane. Onyalego ikona bakwane baba. Simba ikona bakwane. Agwambo ikona bakwane. Simba ikona bakwane. Agwambo ikona bakwane baba. Simba ikona bakwane. Simba ikona bakwane lero. Simba ikona bakwane. Simba ikona bakwane baba. Simba ikona bakwane. Isakantire ikona bakwane lero. Simba ikona bakwane. Kakamega ikona bakwane. Simba ikona bakwane. Kakamega ikona bakwane. Simba ikona bakwane. Biselero ikona bakwane. Simba ikona bakwane. Vihiga ikona bakwane. Simba ikona bakwane. Kitale ikona bakwane. Simba ikona bakwane. Simba ikona bakwane baba. Simba ikona Raila bakwane. Odinga lero ikona bakwane. Simba ikona Raila bakwane. Odinga baba ikona bakwane. Simba ikona Simba ya bakwane. Kenya andi ikona bakwane baba. Simba ikona bakwane. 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 Kwane mubasamya ikona bakwane. Simba ikona bakwane. Mubasamya ikona bakwane. Simba ikona bakwane. Wapi nduru ya ADF? Power! Kwa! Simba ikona bakwane lero. Simba ikona bakwane. Simba ikona bakwane baba. Simba ikona bakwane. Tala ikona bakwane lero. Simba ikona bakwane. Molo ikona bakwane. Simba ikona bakwane. Molo lero ikona bakwane baba. Simba ikona bakwane. Muselengwana baba ikona bakwane. Simba ikona bakwane. Barasa weferero ikona bakwane. Simba ikona bakwane. Barasa kabana ikona bakwane. Simba ikona bakwane. Otichilo weferero ikona bakwane. Simba ikona bakwane. Otichilo wefa baba ikona bakwane. Simba ikona bakwane. Simba ikona bakwane. Simba ikona bakwane. Simba ikona bakwane. Haya, asante sana. Asante sana. Haya basi umbadi what? Msanii bana, haraka bana. Niliwaambia mkae hapa mkakataa. Sasa ndio hiyo. Hatuna wakati. Haya basi tunapoendelea basi pia ningependa tu kuwakumbusha ya kwamba leo ni siku kuu ya kusherekea siku Aya, shikilia. Wasanii wote wenye wako hapa tafadhali tupatane hapa. All artists. Kama unajua una perform siku ya leo tupatane pale. All artists very fast. Wasanii wote. Next on stage nataka tualike Trans Nzoia choir. Trans Nzoia choir. Trans Nzoia choir next on stage. Alafu wasanii wote muje hapa. Wasanii wote pale. Baada ya kwaya hiyo ya Trans Nzoia tutaalika msanii mwenye alikuwa kuje next. Nimekukata kidogo tu lakini you're going to utakuja next on stage.
operation ikiwa ni moja tu siku ya leo. Kisha nawakumbusha wakati watakuwa wanatumia hii screen, watu wote hawataweza kuona upande huu. Kwa hivyo nakusihi mahali popote ulipo unaweza enda kwa Azimio page yetu TV, utakuwa unaangalia. Haya, shwari kabisa. Wasanii wote ambao washa perform ama wenye wanaenda kuperform. Unaona hiyo gari ya blue pale nyuma, gari ya blue kule nyuma ya gari ya blue, tupatane hapo sisi wote. Sisi wote wasanii wote tukutane hapo. Kwa hivi sasa tukutane hapo haraka haraka. Hawa wanaitwa Trans Nzoia Choir. Waimbe dakika 2. Kumbuka ni kwaya yetu kutoka Trans Nzoia, tena ni kwaya ya ODM. Ninaona wamevalia rangi zetu za chama. Tafadhali give us a number Trans Nzoia. Najua wanahitaji microphones. Tafadhali mnisaidie na microphones hapa. Mnanisaidia? Karibu sana Jameru. Nakumbuka unatoka Meru. Karibu sana. Sijui ilikuwa ni Baba Welu ya we hii ama ilikuwa ni gani? Karibu sana. Karibu sana. Commissioner wetu karibu commissioner. Sitaki kutaja jina. Hiyo jina nikitaja ni kubwa sana. Huyo ni commissioner kutoka Nairobi County. Karibu sana. Please nisaidieni na microphone zingine. Chama cha chungwa, chama cha kitaifa nchini Kenya. Nahodha wake ni nani? Raila Odinga. Chama chetu chama gani? Chama cha chungwa, chama cha kitaifa nchini Kenya. Nahodha wake ni nani? Raila Odinga. Kinachopendwa na Wakenya, chama cha chungwa, chama cha kitaifa nchini Kenya. Nahodha wake ni nani? Raila Odinga. Kinachopendwa na Wakenya, chama cha chungwa, chama cha kitaifa nchini Kenya. Nahodha wake ni nani? Raila Odinga. Chama cha kuzingatia demokrasia, kilicho na Wakenya walio wengi, makabila yote Kenya yote yako ndani. Chama cha kuzingatia demokrasia, kilicho na Wakenya walio wengi, makabila yote Kenya yote yako ndani. 20 miaka sasa washerehekea ya kuanzishwa kwake chama cha chungwa. Matunda yake kwa kweli walituyaona. 20 miaka sasa washerehekea ya kuanzishwa kwake chama cha chungwa. Matunda yake kwa kweli walituyaona. Chama chetu chama cha ODM, chama kweli cha wazalendo. Chama chetu chama cha ODM, chama kweli cha wazalendo. Chama chetu chama cha ODM, chama kweli cha wazalendo. Chama chetu chama cha ODM, chama kweli cha wazalendo. Chama chungwa ni cha kuzingatia usawa, haki na ukweli. Chama chungwa ni cha kuzingatia usawa, haki na ukweli. Chama chungwa ni cha
kuzingatia usawa, haki na ukweli. Chama chungwa ni cha kuzingatia usawa, haki na ukweli. Wanakenya wote tumekusanyika hapa siku ya leo kutoka tabaka mbalimbali, ni kwa sababu ya kuidhinisha miaka 20 tangu kuanzishwa kwa chama chetu cha ODM, tukiongozwa na kinara wetu Raila Odinga pamoja na Godfrey Otsotsi, Simba Arati, Abdul Swamad, Gladys Wanga, Edwin Sekuna, bila kumsahau patron wetu Mheshimiwa Caleb Amisi. Mungu mbariki Raila, ishi maisha marefu. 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 Mungu mbariki Raila, unganishe Kenya nzima. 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 Huu ndio wimbo wetu kwa Baba wetu wa mbinguni. Huu ndio wimbo wetu kwa Baba wetu wa mbinguni. Huu ndio wimbo wetu kwa Baba wetu wa mbinguni. Huu ndio wimbo wetu kwa Baba wetu wa mbinguni. Haya ni maombi yetu kwa Baba wetu wa mbinguni. Haya ni maombi yetu kwa Baba wetu wa mbinguni. Haya ni maombi yetu kwa Baba wetu wa mbinguni. Haya ni maombi yetu kwa Baba wetu wa mbinguni. Msalie tu hapo, msiende. Hapa ni nini inaendelea? DJ nipatie mziki. DJ nipe mziki. Haya, asante. Asante. Asante, hiyo ni chama cha ODM. Haya, asante sana security. Asante sana, tutoke sasa hapa. Security tunatoka hapa sasa. Security tunatoka hapa sasa. Hapana bro. Enough. Haya. Asante sasa. Asante sana. Asante sana. Security tupateni kazi rahisi. Asanteni sana. Selector nipatie kitu. Wanachama twende kazi. Wapi wanachama? Bas, kwaya twende. Twende kwaya twende. Hapa tu. Hiyo inaitwa operation. Wapi nduru? Wapi nduru ya chama cha ODM? Wapi nduru? Wapi nduru? DJ kidogo. Niombe hivi.
niombe hivi. Vijana ambao wako hapa kwenye dais kuu watoke hapa mara moja. Director anasema vijana wako hapa kwa dais, tafadhali tutoke hapa. Karibu sana Mama Dago kutoka Nairobi Biti Zalashi. Women rep wa hapa Busia County. Wapi makofi? Mama Catherine. Karibu sana mama. Yani Mama Busia County. Karibu sana Mama Network. Yani Smart Lady kutoka Migori County. Karibu sana Mama Rosa. Mama wetu wa nguvu, mbunge wetu wa Kisumu County. Hao ni waheshimiwa wetu wanadada, waheshimiwa wa chama kikuu cha ODM, wanawasili in style na wanawasili na nguo zetu maridadi za chama, akiwemo mheshimiwa women rep wetu wa hapa Mama Omanyi. Karibu sana, akiwemo Mama Rosa mchapakazi. Karibu sana women rep wa Migori County Mama Fatuma Network. Karibu sana selekta wangu. Kabla hujanikaribishia wanadada hao, wacha hawa watupatie namba tena ingine, kisha nitaomba waende waketi. Twende kazi, wapatieni mics. Twende kwa Tanzania. Wende waone sasa. Twende wanachama, tusimame sisi sote juu. Twende wanachama. Na naenda kuleta women rep wa Busia, Mama Catherine. Mama Catherine, tafadhali tuache mama yao Mama Catherine aje hapa mbele. Mama Catherine, mama karibu sana. Wacha tulete mama in style.
Asanteni wanadada warembo kabisa, alama ikiwa ni chungwa, yani wamama wamejipanga, wamama wa ODM. Asanteni sana, twende. Security. Haya, twende. Adrian apite. Security. Huyo ni head of protocol Siaya. Karibu sana head of protocol. Anaitwa Adriano Wanmogo mwenyewe. Karibu sana director. Wanabusia wako wapi? Twende Wanabusia. Ni tamu ama si tamu? Kama ni tamu nipeperushe mikono juu. Nikisema ODM unasema tuko tayari. Sawa? Nikisema ODM unasema tuko tayari. ODM tuko tayari. ODM tuko tayari. Haya, huyo ni director enforcement Siaya, kindly MC. Haya, yes. Nataka tuelewane. Yes. Geuka hivi. Nataka nitangaze kwamba tunatangaza ya kwamba na tunatangaza na nguvu kabisa bila uoga wowote. Hapa. Yes. Governor. Senator. MP. Speakers. Chair wa county. Nimesahau. Niseme nisiseme? Sema. Niseme nisiseme? Sema. Nimemuona director wangu Edward Keta. Karibu sana Keta, nimekuona, nimekutambua. Karibu sana Keta, ako ndani ya nyumba. Bado naendelea kutangaza. Nimeona Tony Mturi pale. Karibu sana Tony, tunawapenda kabisa, bila nyinyi hatuwezi. Iko sawa. Natangaza tena kwa mara ya pili. MC mwenzangu nisaidie hapa. Kwa mara ya mwisho bila uoga. Na natangaza bila uoga. Naweka nguvu kabisa. Naweka nguvu pia mimi. Governor. Senator. MP. Speaker wa county. Majority leader. Chairpersons wa county. Au tu ndio wanaketi huku jukwani. Haya, hao tu ndio wanaruhusiwa kuketi hapo. Kisha upande wangu wa kushoto na kulia ni member of county assemblies ambao wamechaguliwa kwa tiketi ya ODM. Deputy Governor wa Busia County, Arthur Odera. Karibu sana. Tunakupenda sana Deputy Governor. Tunakuthamini kabisa. Mheshimiwa Arthur Odera, karibu sana. Asante sana. Hapa pia tuko na Mheshimiwa Timu Wanyonyi. Hapa mbele tuko na haya. Tunaendelea bado kutangaza. Governor Migori County. Karibu sana. Karibu sana. Haya, tunapoendelea pia
tunapoendelea pia ningependa recognize the presence of the presence of nani? The presence of Evelyn Mogire kutoka Kisii County. Nami nataka niwaeleze wale MPs wamewasili. Mheshimiwa Dr. Oron kutoka Kisumu County. Yes. Karibu sana mheshimiwa. Yes. Mama kutoka Migori County. Migori County. Anaitwa Mama Fatuma, full network. Yes. Yani network yake iko full mpaka sijui wapi. Karibu sana full network. Tuko na mama kutoka kule Nairobi. Anaitwa Beatrice, Mama Dago. Karibu sana Mama Dago. Tuko na mama wetu kutoka Kisumu County. Anaitwa Mama nani? Kutoka Kisumu County. Anaitwa Mama Rosa. AKA Dwasi. Karibu sana mheshimiwa. Tunakupenda sana. Yes. Tuko na mheshimiwa Tim Wanyonyi. Ametuma apology zake. Na ametuma mtu hapa anaitwa Atis. Karibu sana Atis. Karibu sana. Karibu sana. Leo ni leo, wasemaye kesho ni nani? Ni Mungu. Tunawaheshimiwa kutoka Kakamega County MCS. MCS wa Kakamega. Wacha tuone kwa mikono, kwa mikono, kwa mikono. Tuko na MCS kutoka Vihiga County. Vihiga. Kutoka Kisumu County. Kisumu County. Wacha tuone kwa mikono, kwa mikono. Tuko na waheshimiwa kutoka Migori County. Wana Migori County. Wana Migori walikuwa hapa, karibuni sana. Tuko na waheshimiwa kutoka Homa Bay County. Naona mheshimiwa Florence pale. Waheshimiwa wengine huku kutoka Homa Bay pia ni walikuwa, karibuni sana. Tuko na waheshimiwa kutoka Bomet, Baringo County wako hapa, the only lady najua kutoka Baringo. Karibu sana. Tuko na waheshimiwa kutoka wapi tena? Kakamega, mheshimiwa Lilian hako hapa. Tuko na waheshimiwa kutoka Busia County. Yes. Tuko na waheshimiwa kutoka Nairobi. Niliona mheshimiwa Magoba mahali. Karibu sana mheshimiwa Magoba. Nimeona wipu wangu wa Nairobi, mheshimiwa Ogeto. Mheshimiwa Ogeto nimemwona mahali. Karibu sana mheshimiwa Ogeto kutoka Nairobi County. Kisha pia pale tuko na leadership ya Kisumu, Adui Nyang. Nerea hako hapa. Karibu sana. Tuko na waheshimiwa kutoka, niliona mheshimiwa kutoka Homa Bay County. Walikuwa hapa. Migori pia. Kwa hivyo waheshimiwa wako wengi. Tumeona pia mheshimiwa kutoka Siaya anaitwa Nyamawira. Nyamawira karibu sana. Nyamawira karibu sana. Haya, tunapoendelea pia naona pia tuko na Honorable Gladys Omukongolo kutoka Kakamega. Wapi kelele ya Omukongolo? Kisha tuko na Honorable Joy Situma kutoka Kakamega. Wako wapi? Shangwe na vigelegele. Kisha tuko na Honorable Zuraka kutoka Kakamega. Wapi shangwe na vigelegele? Kisha tuko na Honorable Benjamin Were. Wapi shangwe na vigelegele ya Benjamin Were? Karibu sana mheshimiwa Tindi Mwale. Karibu sana mheshimiwa Tindi Mwale. Nimesahau nani? Nimeita mheshimiwa. Karibu sana. Niliita mheshimiwa wangu director, boss wangu Keta Edward ako hapa. Karibu sana Keta. Niliita Muturi Tony, karibu sana. Nilimuita Mkoya, karibu sana Mkoya. Mheshimiwa Lilian nilikutambua. Na waheshimiwa wote, majina zenyu zikifika hapa, jamani siwezi kumbuka wote, lakini najaribu kadri ya uwezo wangu. DJ wangu, nataka tulete artist mmoja mkali kabisa. Naleta artist mmoja mkali kabisa. Artist mkali kabisa. MC mwenzangu, alikuwa anaitwa nani huyo artist? Pale. Artist alikuwa Mundukulu. Mundukulu. Huyu wa kofia huyu. Huyo Mundukulu ni mnoma kabisa. Alafu pia tuko na Honorable Edwin Woodlord
Majority leader Siaya County. Bas wote tuko na Rading pia. Kutoka Siaya County, Rading, Honorable Rading. Wako pale na Nyamawira. Tuko na mama women rep wa Kakamega County. Women rep Kakamega County. Anaitwa Mama Elsie Muhando. Tuko na Mheshimiwa Nabina Bwera. Tuko waone wenye wanatembea wanatembea vizuri. Nabina Bwera. Mheshimiwa mama wa county wa Kakamega Elsie Muhando. Karibu sana. Kumbuka chama ni ODM. Chungwa. Alama ikiwa ni chungwa. Na leo ni leo, semaye kesho ni muongo. Ni mdanganyifu huyo. Kabisa. Sasa twende kazi. Twende. Na tusimame sisi sote. Haya. Kin 254. Kanyo. Inua muziki baba, inua muziki. Angoa. Abasabio. Udah. Abasabio kasih burra. Samia ni mueve na baken. Ni mueva Samia ni mueve na baken. Ayo bae Marina. Ni mueva ayo bae Marina. Heti moto ma bae Marina. Heti moto ma bae Marina. Seneta bae Marina. Ni mueva Samia bae Marina. Ne mundo bae Marina. Talo bae Marina. Sijaona. Haya, kidogo. Ngoja niko. Twende. Haya, kidogo. Shika dogo. Haya, tangazo moja tu hapa. Tafadhali naomba wale walio katikati hapa, mbele ya cameraman, nyuma ya cameraman, tafadhali hii aisle ambayo iko hapa katikati tumeweka hapa kwa sababu moja. Tafadhali our security guys, tuondolee kila mtu aliye hapa. Kama hauna kiti, tafadhali tafuta pembeni kule. Vile wale walio kule ndani wanapaswa kuona kile ambacho kinaendelea, wale ambao wameketi. Kwa hivyo tafadhali, let's clear from both sides. Watu waondoke, tukuwe na nani amemwangusha? Sawa. Haya, tafadhali tufuate huo mwelekeo ambao nimetoa. Let's clear hapa katikati. Tunataka iwe safi kabisa. The only people ambao watakuwa pale ni wanahabari ambao wako pale pembeni hapo juu. Hii ni sherehe ya kuadhimisha miaka 20 ya chama cha ODM. Kwa hivyo tafadhali, let's clear, let's not be aggressive. Tuwe watu ambao wanasikiza tafadhali, na tuketi chini. Wale ambao kuna nafasi ya kuketi, please take up your seats and relax kule pembeni tafadhali, na ifatiwe hivyo. Vile kwenye main dais kidogo tu, kwanza tunafanya mwelekeo hapa hivi. Kama wewe uko kwenye main dais hapa na huhitajiki kuketi hapo, tafadhali, naona kuna aids hapo hivyo, kuna security, kuna nini, tafadhali let our work end from that other side. Ukishaleta mheshimiwa wako, unasimama mahali kwingine ama utafuta kwingine kwa kuketi. Kwa hivyo let's be clear on that. Main dais ni ya dignitaries peke yake. ODM at 20. Haya, ODM delegates, nataka nisikie tafadhali. Delegates, nataka nisikie, tuseme tuko tayari. ODM. Sijasikia, na our fist ikuwe juu kabisa. ODM. Upande huu wa kulia. ODM.
kule pembeni ODM. The other side ODM. Asante sana Masi. Endelea. Twende kazi. Karibu sana Mheshimiwa Caroline Ngote. Karibu sana. Mheshimiwa Kaluma in the house. Karibu sana Mheshimiwa Kaluma. Na sasa nataka niwalike waheshimiwa hapa kwa dais. Abantu babehiga. Abantu babehiga. Waheshimiwa hapa kwa dais. Naomba niite waheshimiwa kwa dais. Anayeanza kuhuitwa Mheshimiwa Catherine, tuonyeshe huku ni nyumbani. Mheshimiwa Catherine. Tunafanya namna gani? Mheshimiwa Catherine. Mheshimiwa Catherine, tuonyeshe tunafanya aje. Wamama wetu wa chama tusaidie Mheshimiwa Catherine. Naona Mheshimiwa Okono Speaker. Mheshimiwa Okono Speaker wanaingia pale pamoja na Rao Nyadundo na Mheshimiwa Kaluma mwenyewe na Rao Nyadundo. Mheshimiwa Mwale Tindi Mwale. Muonyeshe miguu ya Western hapa. Mheshimiwa Tindi Mwale. Tindi Mwale, tutafanya hiki tu namna gani? Twende pale, twende. Abina Bora. Tutafanya hiki tu aje. Mama Rosa. Inafanywa aje? Hiki tu inafanywa aje? Sijui nitaita anaitwa Mama Full Network Omera. Waona vile wanapendeza jamani. Warembo sana. Mama Dago. Mama Rosa mwenyewe. Ngoja kwanza, wewe utanipanga. Wewe imba kama utaki kuimba. Kama utaki kuimba wewe unasema. Unanipanga aje na mimi ndio nakupanga hapa. Waheshimiwa. Tuko tayari. Acha tuone legwork. Haya twende. Hiyo ni moto. Waheshimiwa hapa. Sijua hapa mwenye wageni. Hapo tu. Hii dance bwana. Agodi. Hii dance ni yako bwana. Kuja Agodi bwana. Mheshimiwa bwana. Raila Mutetezi. Haya. Raila Malodin. Hapo. Chama ni ODM. Mwone chama nzuri. Wewe nilikwambia nakupanga na huku naona. Ati. Chama bora ODM mwone chama nzuri. Nilikwambia nakupanga na usiku. Unapangwa wote wanapangwa. Abantu babuziana mwena wakenzi. Wapi? Abantu babuziana mwena wakenzi. Wapi kelele? Yani mpaka chini Mwale anaweza fika chini. Noma.
Raila Amolo Odinga, kiongozi bora Kenya nzima, Raila Amolo Odinga. Aya. Injinia Amolo Odinga. Asante Mheshimiwa Amolo Odinga. Erega nyimbe mama, erega simepuzia, erega simerasamia mwita, erega simepuzia. Muzia yepo ino babanga ya gera murembe, muzia yepo ino basanyanga kwa gera murembe. Mama ginakalo mwita babare kambolo mwene, ozeuza bandu mama reka nyimbo mwene. Samia Mbamba, Samia Kids, Samia Kids Rumba. Chapa kitu. Wewe. Wacha chape. Asante artist, wacha nikuambie, bila mimi kukupanga haungepata hiyo kitu. Sasa wachanga tu nikupange. Asante sana, utarudi kwa stage. Naomba niwajulishe kwamba ndani ya nyumba niko na Deputy Governor kutoka Migori County, Mheshimiwa Joseph Mahiri, karibu sana. Niko na Speaker Osana Lusana, karibu sana kutoka Migori County. Niko na Majority Ken kutoka Migori County, karibu sana. Mheshimiwa Justus Kizito, karibu sana. Asante sana kwa kazi mzuri Mheshimiwa Justus Kizito. Asante sana. Tuko na speakers kutoka sehemu mbalimbali. Yes. Speaker kutoka Trans Nzoia yuko wapi? Wapi? Trans Nzoia speaker hapo. Aya, kutoka Bungoma speaker. Kutoka Kakamega County, speaker wa Kakamega. Bungoma County. Tuko na speaker kutoka Kakamega County. Speaker kutoka Siaya County. Speaker wetu nimemwona Yawa. Yuko wapi? Correct. Mimi natoka Siaya. Speaker wetu wa Siaya hako hapa. Speaker wa wapi? Migori tumesema. Homa Bay County. Speaker yuko. Karibu sana, tunawapenda kabisa. Wananchi watukufu wa chama cha ODM. Oye! Jeshi ya baba oye! Anayekuja sasa ni Mheshimiwa Daktari Engineer Raila Amolo Odinga. Amolo Odinga huyu ni baba wetu. Ukitaja mtaje kama Raila, wengine wanamtaja kama Jacob, wengine wanamtaja kama baba, wengine wanamtaja kama party leader, wengine wanamtambua kama nani? Engineer. Wengine wanamtambua kama baba. Shwari kabisa. Tungewatangazia pia uwepo wa Honorable Joseph Oyula, MP Butula, yani MP mchapakazi sana. Karibu sana bwana MP. Haya, tunaendelea. Kwaya Trans Nzoia mnajipanga kwa sababu nataka nipatie namba moja Trans Nzoia kwaya. Ama wasikuje, kiongozi wao aje. Kiongozi wa Trans Nzoia kwaya. Kisha tuitie wasanii next on stage. Kisha nataka MCAs wote. Samia Kids. Samia wakikuja. Samia Kids Rumba. Nasikia watu wanasema kwenye mtandao kwamba ati MCAs hawajaonekana hapa. Kama unajua wewe ni MCA wa chama cha ODM, tikiti ya ODM, umeketi upande huu, wengine upande huu. Yes. Selector wangu, nipatie kitu moto. Moto. Wanasema
Ati MCA wako. Ati MCA wako. Wako wapi? Honorable Agodi yuko. Agodi ameingia sasa. Honorable Agodi yuko. Lilian yuko. Honorable Susan Okwiri yuko. Honorable Aya, wako wapi MCAs wote? Tusimame MCAs wa Kisumu, Migori, Homa Bay. Honorable Otuo Mheve. MCAs wote. Acha tupige ngoma. MCAs ngoma ni yenu. Karibu sana mheshimiwa. Tunyanyuke juu. MCAs. Karibu sana mheshimiwa. MCAs. Trans Nzoia kwaya. Trans Nzoia kwaya. Haya. Shikilia DJ. Jamani MCAs, nimesema msimame hapa tu, amsimami. Simameni kwani amulichaguliwa na Otiko ya Kikombe? Kama we ni MCA, ulichaguliwa na tikiti ya ODM, simama kwa miguu miwili. Upande huu mwingine simama kwa miguu miwili bwana. Hawa ni waheshimiwa wetu. Tusimame ma MCAs. Tusimame ma MCAs. Usiposimama basi wewe si MCA. Utakikani ukae hapo. Security songa hivi. Kama wewe si kama usimami, security toa yeye kwa kiti. Security yule ambaye hajasimama umpate kumtoa. Hebu nione yule hajasimama. Security toa yule hajasimama kwa sababu sio MCA. Huyo sio MCA. Keti pale pabaya. Keti mahali pabaya na simami. Toa yeye mara moja kwa kiti. Hao ni MCA wa OD. Selector wapatie kitu. Wapatie namba. Twende. MCA twende. Na pia MCA Mwenyachezi dance huyo. Mwenyachezi dance huyo si MCA. Imesemekana cheza dance. Aya, asante DJ. MCAs asanteni. Hiyo wimbo DJ watu wako ndani ya nyumba. DJ watu wako ndani ya nyumba. We bwana, nateremka chini. Haya. Hawa watoto wetu MCAs tutawatafutia wimbo mzuri ile mtacheza. Tumesikia? Haya, DJ wachezee hawa. Wanaitwa nani? Wanaitwa Samia Kids. Wanachezanga kumba tu. Ukweli. Hawa ni wana. Haya, twende kazi DJ. Angawa. Ati. Angawa. Ndio. Wewe ni mdogo. Wacha nikueleze. Hawa ni kina nani? Hawa wanaitwa Samia Kids. Wao ni wacheza rumba. Kutoka orphans. Kutoka wapi? Mnatoka wapi? Wacha niwajulishe kwamba hawa ni watoto kutoka Finyula hapa. Samia Kids. Na ni orphans. Na hiyo ndio talent yao. Selector twende kazi. Na mimi hawatanitoa kwani hao watoto wanafikiria mimi sijui kudance. Wacha kuone yako. Sitakubali wanitoe hata mimi. Ati. Twende kazi. Rumba maneno. Kumbuka chama ni ODM. Angoa.
mapato, kama kuna njaa na chochote, kila mwezi watapata shilingi 6,000 kutoka kwa serikali. Nataka vijana wafanye kazi wa maana, sio kazi ya kusukuma wilbaro. Yani leo ni Azimio, inawezekana. Mwaka huu ni Azimio, inawezekana. Raila Odinga anatosha, inawezekana. Boga Safina wanatosha, inawezekana. Yani leo ni Azimio, inawezekana. Mwaka huu ni Azimio, inawezekana. Raila Odinga anatosha, inawezekana. Boga Safina wanatosha, inawezekana. Rero ni rero, ayangu rero ni rero. Rero ni rero, jamani rero ni rero. Baba Tinga fire, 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 fire. Azimio fire, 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 fire. Tuko na Baba Kea, 6,000 ziwe mfukoni. Mengi yatatokea, maendeleo mpaka mashinani. Kwa kilimo biashara, Boga Safi anatenda. Miradi kwa kina mama, mama shule atajenga. Hata watunza wa mama wajane, hata basari watoto wasome. Hata watunza wa mama wajane. Boga Safi, kazi safi kwa lemoja. Yani leo ni Azimio, inawezekana. Mwaka huu ni Azimio, inawezekana. Raila Odinga anatosha, inawezekana. Boga Safina wanatosha, inawezekana. Yani leo ni Azimio, inawezekana. Mwaka huu ni Azimio, inawezekana. Raila Odinga anatosha, inawezekana. Boga Safina wanatosha, inawezekana. Baba Raila Odinga, mtetezi wa anyonje. Boga na mama Safina, kazi safi muzire. Safina anomayo mikono uwagire. Boga uchitapa kazi uzire. Tonda watabu Raila uchibira Safina. Tonda watabu uchibira ye Boga baba. Yani leo ni Azimio, inawezekana. mwaka huu ni Azimio, inawezekana. Raila Odinga anatosha, inawezekana. Boga Safina wanatosha, inawezekana. yani leo ni Azimio. Madago anauliza hao watoto wanasoma. Huu ni Azimio. Hao watoto wanasoma, tafadhali. Wanasoma wapi? Wanasoma Odiado CBC. Ogedo unasoma, ngoja kwanza. Wewe si mtoto. Mtoto unasoma wapi? Odiado. Wewe? Odiado. Odiado. Kweli kabisa. Grade gani wewe? 8. Wewe? 7. 7. Mwalimu wako yuko hapa? Uko na mwalimu, uko na teacher hapa? Hujamuona? Na huyu nani? Huyu ndiye anasema huyu ndio huwa anawasaidia, mheshimiwa. Huyu ndio matron wao. Kwa hivyo mheshimiwa, iko sawa mama, wanasoma. Mama amesema anataka kujua. Mama Dogo amesema DJ Spider hapo hapo. Hey. Mama amesema atakuja kumtafuta, hata Nairobi kuna shule anaweza mpeleka. Atasomeshwa. Na ni watoto, na kama kabla washuke. Hey. Sisi kama wana ODM. Yes. Tuna wimbo ya watoto. Hey. Kabla waende wacha tuwape Spider. Twende. Mikono juu. Wimbo ya watoto. Haya twende. Masi. Wimbo yetu ya watoto. Hey. Watoto wa ODM wanawimbanga hii na wanacheza hii. Haya. Sisi kama watu wa chama tunapenda watoto na tunasema watazidi kusoma. Haya.
Nimegundua kuna mtu hajui kucheza hapa. Nani huyo? Kuna mtu hajui kucheza hapa. Nani huyo? Anasema tu nishikie file. Ati anaitwa Papa. Etale anajua kucheza wewe. Kuja. Kuja. Asanteni sana. Haya. Asante sana. Asante DJ Spider. Haya, asante. Asanteni sana. ODM. Wangapi wako tayari kumpokea Mheshimiwa Daktari Injinia Raila Amolo Odinga? Wacha tuone kwa mikono juu. Wangapi wako tayari kumpokea Mama Gladys Wanga? Wangapi wako tayari kumpokea Mheshimiwa Otuoma? Wacha tuone mikono juu. Wangapi wako tayari kumpokea Simba Arati? Mikono juu ya Simba Arati. Wangapi wako tayari kumpokea Abdulswamad? Wapi makofi yake? Karibuni sana waheshimiwa. Waheshimiwa, karibu sana. Karibuni sana. Tuendelee DJ. Smart ladies stay on north. Smart ladies stay on north. Wanachama tuende kazi. Wapi wana leo. Mchanganyiko. Nataka lero ni lero. Lero ni lero. Langa mukamba nubobe umoja wewe nubobe leo ni leo asemaye kesho ni muwango mama ni muwango tunasema Kenya mpya inawezekana. Leo ni leo na inawezekana. Leo ni leo Kenya mpya inawezekana. Leo ni leo nchi ambayo kuna raha na ustawi na inawezekana. Wachama wako hapa. Wamama wenye wamebeba mimba miezi 9 wako hapa. Lero ni lero. Lero ni lero. Inawezekana. Leo ni leo. Inawezekana. Ndoto yao ambayo walisema Mungu bariki nchi hii yetu ya Kenya. Inawezekana. Haki iwe ngao na mlinzi. Leo ni leo. Tukae na undugu. Inawezekana. Amani na uhuru. Leo ni leo. Raha. Inawezekana. Tupate na ustawi. Leo ni leo. Na inawezekana. Leo ni leo. Hey, 1 2 check 1 2. Weka mic zote mbili kwa stand. Wananchi wapendwa, wananchi wapendwa, wananchi wapendwa, wananchi wapendwa, wananchi wapendwa, wangapi wako tayari kumkaribisha kinara wetu Raila Amolo? Selector. Wananchi wapendwa,
Wananchi wapendwa, wananchi wapendwa, shika kofia yako mkononi, shika kofia yako mkononi. Kama una vuvuzela nipe vuvuzela, nipe vuvuzela, nipe vuvuzela. Nauliza, wangapi wako tayari kumkaribisha baba Raila Amolo? Baba, baba, jeshi ya baba, baba, sini wa baba, baba, jeshi ya baba, baba, sini wa baba, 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 jeshi ya baba, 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 sini wa baba, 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 jeshi ya baba, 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 sini wa baba. Asante sana. Huyo ni seneta wa Kisumu, Profesa Tom Ojienda. Asante. Aya, wewe Mwesha ameshafika. Sasa security ondoka hapo. Wananchi wapendwa wa Busia na kanda ya magharibi, nikiangalia kwa umbali naona msafara pikipiki 42 zikiongozwa na escort commander, zikiwa sasa msafara wake baba unaingia hapa uwanjani. Atakapowasili, wimbo wa taifa utaporomoshwa na kwaya ya Trans Nzoia ya OD. Na kwa sasa ninaomba mtupe kibao kimoja tujaribu mitambo. Pandisha gain ya hizo mics mbili za kwaya. Kwaya. We nani toka hapa bwana, waja kunipandisha sukari hapa. Ni nini wewe? Toa hii mtu hapa. Acha sarakasi bwana. Shikilia selector. Yaani mimi nauliza nyinyi wote mumekaa chini, tutaharibiwa mkutano na watu watatu? No. Tutaharibiwa mkutano na watu watatu? Heshima idumu. Oi, kwaya. Shikilia selector. Na testi mic za hii kwaya Si ukiitwa unaimba kwaya, usikae sana.
Bagi. Shikilia selector. Spider, niombe sote. Aya, huyo ni rafiki yetu. Shikilia selector. Hii gain weka constant kwa hii mic. Alpha. Boss, signal ya hii ni alpha. Niombe kumkaribisha rafiki ya chama Mheshimiwa George Luchiri waja. Vile niombe kumkaribisha waziri wa sherehe, katibu mkuu wa chama Edwin Sifuna. Karibu sana SG waziri. Check, chunga feedback to my left. Check. Check. Kivitu uyo kamba kaweje tego langa. Yawa kivitu uyo kamba kaweje tego langa. Kivitu wacho kama kivitu wacho niya. Choma pingo katiba tete ulu ga chief. Shikilia. Shikilia. Asante. Kivitu wajo kamba no chungi kimo machungwa utinga chichi banana utinga jam kivitu tego langa kivitu kushibuna tego langa kivitu wachonia Joma pingo katiba seneta wa Siaya Dr. Oburu Oginga. Ndiyo uko sawa? Vile niombe kumkaribisha mwenyekiti wa chama Mheshimiwa Gladys Wanga. Naomba sasa sisi sote tusimame tumkaribishe Baba Raila Amolo. Wapi nduru ya Raila Amolo Odinga? Peperusha hiyo kofia, nipe. Peperusha kofia. Baba Raila Amolo. Na nimesema ile familia ambaye hawana mapato, kama kuna njaa na chochote, kila mwezi watapata shilingi 6,000 kutoka kwa serikali. Nataka vijana wafanye kazi wa maana, sio kazi ya kusukuma wilbaro. Yani leo ni Azimio, inawezekana. Mwaka huu ni Azimio, inawezekana. Raila Odinga. DJ pana leta mchanganyiko. Nataka lero ni lero.
selector. Shikilia. Langa mukamba nubobei umote wewe nubobei leo ni leo asemaye kesho ni Mungu asemaye kesho ni Mungu mama mbele tunasema Kenya mpya inawezekana. Inawezekana. Leo ni leo. Na inawezekana. Inawezekana. Leo ni leo. Kenya mpya inawezekana. Inawezekana. Leo ni leo. Nchi ambayo kuna raha na ustawi. Inawezekana. Na inawezekana. Leo ni leo. Ndoto yao ambayo walisema Mungu bariki nisaidie kila mtu chini kwa jukwaa. Haki iwe ngao na mlinzi. Tukae na undugu, amani na uhuru, raha tupate na ustawi. Na inawezekana. Inawezekana. Leo ni leo. Umoja wewe nubobei leo ni leo asemaye kesho ni Mungu asemaye kesho ni Mungu wangu mama ni Mungu wangu ni Mungu wangu. A main switch production. Busia munakaribisha baba Raila Amolo Odinga. Shika spider. Ngoja. Shika spider. Wale mko kule nyuma wote naomba mkuje hapa katikati nyuma ya baria. Ili sisi sote tusikizane na tuweze kusikia vizuri. Baba na baba. Naomba popote ulipo simama kwa miguu yako ili tuanze rasmi. Popote ulipo simama kwa miguu yako tuanze rasmi. Bishop Abuka, popote ulipo naomba uje karibu. Tunaanza rasmi, popote ulipo simama na vile vile uvue kofia yako. Sasa kwa heshima yako kinara wetu mpendwa, tutaanza rasmi kwa wimbo wa taifa itakayoporomoshwa na kwaya ya chama ya gatuzi la Trans Nzoia. Ninaomba wapewe kipaza kisauti moja ili watuelekeze kwa hiyo, kisha maombi mafupi kutoka Askofu Abuka. Trans Nzoia kwaya. Mungu
amani na uhuru, raha tupate na ustawi. Mungu twaomba uilinde Jumuiya Afrika Mashariki, tuwezeshe kuishi kwa amani, tutimize na malengo yetu. Jumuiya yetu sote tuilinde, tuwajibike, tuimarike. Umoja wetu ni nguzo yetu, idumu jumuiya yetu. Bishop Abuka. Our Heavenly Father, the Father of our Lord Jesus Christ, we thank you so very much this afternoon that in your wisdom and might, King of glory, you have gathered us from all walks of life to come and be witnesses to the testimony that indeed Jesus is Lord. And we confess that he is Lord of our lives. That 20 years ago, that which you dropped in our hearts as an idea has matured to a very powerful political party, even ODM. This political party, led by His Excellency Raila Amolo Odinga, and the Chairman Gladys Wanga, and the Secretary General Edwin Sifuna, the Treasurer, even our beloved brother Timothy Bosire, even all these other leaders that you have gathered together, including the deputy party leaders. Father, we thank you because we have seen your finger. That this has grown to be the biggest party in Southern Sahara. One that champions human rights, that which entrenches the democratic rights, that which also observes human dignity. Thank you, Father, that as we celebrate, we cannot forget the challenges we have faced and how you have helped us to overcome them. We believe as a family, as a community, as a nation, that even in the next 20 and 40 years, this party will be a blessing to this nation. And as you have made us the shepherds of your people, that many people will come and benchmark and say, surely something great is happening in Kenya through a political party that fears God and respects humankind. Bless this meeting as we begin. Until the end we shall celebrate again because you are a good God. In Jesus' name we pray. Thank you, man of God. May we be seated. Selector. Your Excellency, Engineer Gain, Dr. Raila Amolo Odinga, Your Excellency, the Acting Party Leader, Professor Peter Anyang' Nyong'o, Deputy Party Leaders, Godfrey Osotsi, Senator Vihiga County, Paul Simba Arati, Governor Kisii County, Abdul Swamad Sharif Nasir, Governor Mombasa County, the Chair of the party, Your Excellency Honorable Gladys Nyasuna Wanga, the Secretary General of the party, Senator Nairobi County Honorable Edwin Sifuna, our host, the Governor Busia County, Your Excellency Dr. Paul Otuoma, the Governor Kakamega County,
FCPA Fernandez Baraza, the Governor Siaya County, Your Excellency James Agre Orengo, the Area Member of Parliament, Honorable Dr. Undo Midenyo, all members of Parliament present, Speaker Busia County, members of County Assembly, and all MCAs from various county assemblies represented here. Wananchi wapendwa wa Busia, wananchi wapendwa, wananchi wapendwa, wananchi wapendwa, shika kofia yako. Wangapi wanakaribisha Baba Raila Amolo Odinga? Leo selector, leo tumekuja hapa kwa sherehe. Sema sherehe. Nipe kofia. Kwa hivyo hii hafla tutaifanya kisherehe. Hapa tutaanguka nayo kuanzia sasa mpaka saa 12 asubuhi kesho asubuhi. Niombe nimwalike ndugu yangu Philip Etale, mkurugenzi wa mawasiliano katika chama, aje atuelekeze wakati wasanii wanajiandaa. Papa Filipo. Asante Bagi. Aya, DJ. Aya. Niombe tafadhali, kwa sababu leo ni siku ya celebration, wale walio mbele hapa waende pembeni, kwa sababu tunataka delegates waone burudani ambayo inafanyika hapa mbele. Kwa hisani tafadhali, wote walio hapa mbele tusonge kule nyuma, kwa sababu pia kuna big screens from which you can follow the proceedings hapa. Tunataka wale delegates ambao wamefika hapa kwa kualikwa wafuatilie shughuli ya leo. Upande huu wa kulia pia, wote walio hapa, kwa sababu leo ni leo. ODM. Sijasikia kina mama. ODM. Upande huu ODM. Aya. Nikisema ODM unasema 20 and going strong. ODM. Nisikie tena. ODM. 20 and going strong. Hiyo ndio maana tuko hapa leo. Kwa hivyo, Your Excellency, our party leader, all protocols observed. Kwa hisani yenu, tunataka tuwe na burdan na tamasha la aina yake, na tumeweza kuandaa makundi aina mbalimbali ya kuweza kututumbuiza siku ya leo. Tunaanza na kwaya ya Trans Nzoia ambao watatuimbia wimbo mmoja ambao unasema ODM ni chama chetu. Wanapoimba Enjeho Productions. Enjeho Productions ni vijana wa hapa ambao pia ni comedians, wako na tamasha kidogo la dakika 3 ambalo watatuendesha nalo baada ya Trans Nzoia kwaya. Kisha baada ya hapo kutakuwa na Kakamega County Litungu. Kakamega County Litungu mtawalia. Trans Nzoia wimbo moja. Asante. Chama gani? Chama cha chungwa, chama cha kitaifa nchini Kenya. Nahodha wake ni nani? Raila Odinga. Chama chetu chama gani? Chama cha chungwa, chama cha kitaifa nchini Kenya. Nahodha wake ni nani? Raila Odinga. Kinachopendwa na Wakenya, chama cha chungwa, chama cha kitaifa nchini Kenya. Nahodha wake ni nani? Raila Odinga.
kinachopendwa na Wakenya, chama cha chungwa, chama cha kitaifa nchini Kenya. Nahodha wake ni nani? Raila Odinga. Chama cha kuzingatia demokrasia, kilicho na Wakenya walio wengi, makabila yote Kenya yako ndani. Chama cha kuzingatia demokrasia, kilicho na Wakenya walio wengi, makabila yote Kenya yako ndani. 20 miaka sasa washerehekea ya kuanzishwa kwake chama cha chungwa. Matunda yake kwa kweli twayaona. 20 miaka sasa washerehekea ya kuanzishwa kwake chama cha chungwa. Matunda yake kwa kweli twayaona. Chama chetu, chama cha ODM, chama kweli cha wazalendo. Chama chetu, chama cha ODM, chama kweli cha wazalendo. Chama chetu, chama cha ODM, chama kweli cha wazalendo. Chama cha ODM, chama kweli cha wazalendo. Chama chungwa cha kuzingatia usawa, haki na ukweli. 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 Wanakenya wote tumekusanyika hapa siku ya leo kutoka tabaka mbalimbali, ni kwa sababu ya kuhitimisha miaka 20 tangu kuanzishwa kwa chama chetu cha ODM, tukiongozwa na kinara wetu Raila Odinga pamoja na Godfrey Otsotsi, Simba Arati, Abdul Swamad, Gladys Wanga, Edwin Sifuna, bila kumsahau patron wetu Mheshimiwa Caleb Amisi. Mungu bariki Raila, ishi maisha marefu. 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 Mungu bariki Raila, aunganishe Kenya nzima. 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 Huu ndio wimbo wetu kwa Baba wetu wa mbinguni. Huu ndio wimbo wetu kwa Baba wetu wa mbinguni. Huu ndio wimbo wetu kwa Baba wetu wa mbinguni. Huu ndio wimbo wetu kwa Baba wetu wa mbinguni. Na haya ni maombi yetu kwa Baba wetu wa mbinguni. Haya ni maombi yetu kwa Baba wetu wa mbinguni. Haya ni maombi yetu kwa Baba wetu wa mbinguni. Haya ni maombi yetu kwa Baba wetu wa mbinguni.
Asante sana. Tuwapigie makofi wana Trans Nzoia Kwaya, ODM Trans Nzoia Kwaya kwa tumbuizo hiyo. Asante sana. Asante. Tuwapigie makofi jameni. Thank you DJ. Asante. Wana Angel Production, tunawapatia dakika 2 vijana wa kutoka hapa Busia waweze kutupa burdan, na ningependa kuomba vijana walio pale mbele ambako tamasha linafanyika waweze kuondoka tafadhali. Waliosimama mbele wanazuia wanaotumbuiza kuonekana kule nyuma. Tafadhali walio hapa mbele, tafadhali tuweze kuondoka kwa heshima ya chama kikubwa na heshima ya viongozi wetu walio hapa. Naomba tuweze kuondoka hapa mbele kwa upole na utaratibu ili tusimzuie yeyote. Wana Eho, karibuni. Mama. Opongota mtoto wangu, shida ni nini? Nimefukuzwa. Umefukuzwa? Ndio. Isikuwa umenyamba kwa kilasi wewe. Sijanyamba. Umefanya nini? Nimefukuzwa, nataka zero balance. Ati zero balance? Zero balance ndio kusema nini? Wewe mtoto unaongea nini sasa? Umeanza kuongea lugha ya Gen Z. Ati zero balance? Ndio. Zero balance ndio nini? Hataki pesa yote mwalimu kunidai. Ameniambia nataka zero balance. Anataka school fees. Ndio. Mtoto wangu hata unafanya kufikiria vibaya. Wewe mwanamke. Kelele ya nini kwa nyumba kila saa? Which one of the following is you? Sasa tuende bwanangu ena usukujengeko polepole kama mwanaume mwenye uko na mtoto. Omuhaye wange ende kerese. Omuli ade kana kada mboto sameza angegwe na madahoni kasiri mmachi. Wacha kuleta kisirani sahi. Tuendele hakubora mwanaume nyanga school fees. Nini mbaya? Sasa nini mama na baba? Mnagombana nini? Nimefukuzwa kwa shule. Sasa nikuulize, na hiyo akili yako ya kuniletea namba 2 ya mwisho, nilipe nini? Sulipe karo. Sasa wacha nikwambie mke wangu. Huyu mtoto hana ngoja, huyu mtoto hana qualification kama za Raila Amolo Odinga. Ngoja wewe midemo na hiyo pombe yako. Sikiza. Wacha nikwambie. Niambie. Ingekuwa baba ya Raila, hakukuwa mtu wa kulipa school fees, angeleta ugatuzi kweli tukakuwa na counties kwa Kenya. Yes. Thank you very much. Ona baba vile amemwenda pale, baba high five. Nakwambia kama ingekuwa baba Donde, sisi atungekuwa na counties. Sasa kama ingekuwa baba Raila Amolo Odinga, sisi hatungekuwa na gavana wetu Otoma. Sasa haya, ngoja kwanza nisikize mke wangu. Huyu anaongea hu here hu. Yani tunasema iko hivi, mtoto lazima aende shule. Sasa mtoto kijana lazima aende, bora ni mtoto yote aende shule. Mtoto yote lazima aende shule. Sasa mtoto wangu mimi nitahakisha na kupeleka shule vile Mideho amesema. Lakini Mideho kuna sherehe inaitwa 20th anniversary ya ODM. Tuambie watu kwanza before tuingie kwa hiyo sherehe. Tuambie watu wajisajili kwa chama ya ODM. Kwa sababu ODM ndio imefanya hata tumeona Simba Arati, hata ndio nimemuona leo. ODM ndio imefanya hata nimeona Anyang'i Nyong'o. ODM ndio imefanya nimeona Sifuna. Hata gavana wetu Paul Nyongesa Otuoma Fumbu. Ingekuwa ODM hubakuliana. Sasa kwa hiyo heshima ya ODM twende sherehe Bukiri na twende tusalimie Raila na tusalimie gavana atupatieko school fees. Watu wa picha mtupigeko. Naomba tu mtupigeko picha na Raila. Tafadhali watu wa picha. Baba wewe umefanya tuka hapa. Baba wewe umefanya tuka hapa. Ero kama ana sayo gwevi. Kwa mkono nasikia vizuri wa Mombasa, karibu sana. Huyu ndio Tonde mnasikianga kila mahali. Kuna watu wajisajili kwa chama. Watu wajisajili kwa chama. Mzuri Brown. Asante sana. Mzuri. Haya sasa
Bibi yangu twende tupeleke mtoto kwa shule. Asante sana. Tuwapigie makofi tafadhali. Moja tuna baba tafadhali. Asante sana. Thank you very much. Thank you very much. Tuwapigie makofi ndio. Kama na wetu otuoma usisimamenge mbali sindu sinyale kuboga msiboni. Thank you very much. God bless you ODM. Tuko tayari. Asante. Thank you. Tuwapigie makofi ndugu. Leta microphone hapa tafadhali. Tuwapigie makofi wana NJO Entertainment Group kwa tumbuizo hilo. Nitarudia tafadhali. Wale ambao wamesimama hapa katikati, mnazuia wenzenu ambao wameketi kwenye tents lia mambo yaendelee. Tafadhali. Waliosimama hapa katikati, tuondoke sisi wote. Heshima ambayo tunadumisha kama chama cha ODM. Tuondoke pande zote. Kama unataka kusimama, nenda kule pembeni. Wenzenu ambao wameketi wako na haki pia kufuatilia kinachoendelea. Next, Litungu Kakamega tafadhali. Litungu Kakamega. Leo tulisema leo ni leo. Asemaye kesho ni nini? Asante sana. Yeah. Siga. Leo ni leo. Leo ni leo. Amolo ni leo ni leo. Epatilita ni leo ni leo. Hey leo dinga ni leo ni leo. Yawezekana ni leo ni leo. Tuko ndani Zimbarati tuko ndani Zimbarati tuko ndani Baraza tuko ndani Idalaji tuko ndani Baraza tuko ndani Somati tuko ndani Mombasa tuko ndani Aliozati tuko ndani Sivuna tuko ndani Sivuna tuko ndani Wewe Alawalo ukweli ni leo ODM ni yetu ODM ni yetu ai ODM ni yetu Kakamega tumekubali Kenya mzima umekubali Kenya mzima umekubali ODM tumekubali ODM tumekubali Sivuna umekubali Wajunati umekubali Wajunati umekubali Vote tumekubali Vote tumekubali Aradi tumekubali Abdul Ramadi tumekubali Aliburauni tumekubali Baba tumekubali Baba wetu kweli tumekubali Baba wetu kweli tumekubali Unayofanya Kenya tumekubali Unayofanya Kenya tumekubali Enaka pole pole Enaka pole pole Leo ni leo Atukosa wasa Asante sana. Shika. Wana Litungu Kakamega. Makofi kwao tafadhali. Wametoka all the way from Kakamega County kwa kututumbuiza siku hii ya leo ya ODM at 20. Tunasonga mbele sasa. Leo ni burdan si burdan. Tunafuata Samia Ingo Band waje hapa, alafu pia mzee mzima Ongidi ajitayarishe baada ya Samia Ingo Band. Asante. Ala Samia. Umano chema gavana wa Busia. Abantu baluya zibabura. Umana na bongo. Yakala. Watu wa Busia. Rango Plus Production. Kama no boma ne we mwene buken.
kama notoma na mwena wake mwana wanabongo marina mwana wanabongo asigiraba kama na wabusia na mwena wake Raila Amolo Odinga ndiye mwichawa omwichara kabembe abandu babusia kabembe kama notoma na mwena wake Raila Amolo Odinga ndiye mwena wake Vaya mndire kabana avuga bazibura Raila Amolo ni gospel Raila Amolo Odinga bamba kiongozi kwa Raila kweli umeshika Kenya Kenya nchi yote ni mikono mako wakoma na mwena wuke mwana wanabongo sutakala wakoma kenda kala mwana wanabongo sutakala Gavana Bukiara kakwimbe mwana wa Bukiara kakwimbe Raila Amolo kakwimbe Singirenge Gavana Toma na mwena wuke Singirenge Singirenge Abandu wa Bukiara Singirenge Besaji wajakoya kakwimbe Singirenge Katari no mayo baebembere Singirenge Asante Raila Asante sana Wapi shangwe Aya asante sana kijana mwenzangu Asante kwa wimbo nzuri kabisa Next namuita Ongidi atupatie namba 1 kwa dakika 2 tu Ongidi karibu Pitia huku Ongidi karibu sana DJ twende kazi Ongidi 1 2 si Mama Mlai. Najua Mama Mlai napendwa sana, lakini leo ni siku ya baba. Kwa hivyo baba, tunataka kuimbia kwamba unapendwa obuheri, na manishwa unapendwa sana. Tafuta namba inaitwa obuheri. Tunataka kuambia baba kwamba hii chama ya ODM ni ya upendo. Tafadhali DJ obuheri. Obuheri tafadhali. Haya, lakini wamesema Simba iko nanga bakwane. Simba iko na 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 bakwane lero. Simba iko na bakwane. Odinga baba iko na bakwane lero. Simba iko na bakwane. Baba Odinga baba iko na bakwane. Simba iko na bakwane. Raila Amolo baba iko na bakwane. Simba iko na bakwane. Odinga mfulero iko na bakwane handi. Simba iko na bakwane. Odinga mrero iko na bakwane. Simba iko na bakwane. Miaka 20 yetu iko na bakwane handi. Simba iko na bakwane. Miaka 20 yetu iko na bakwane baba. Simba iko na bakwane. Raila Amolo Odinga iko na bakwane. Simba iko na bakwane. Wewe ndio Simba ya Kenya baba. Simba iko na bakwane. Wewe ndio Simba ya Kenya baba. Simba iko na bakwane. Raila Amolo wetu iko na bakwane lero. Simba iko na bakwane. ODM miaka 20 iko na bakwane. Simba iko na bakwane. Miaka 20 yetu iko na bakwane. ODM Simba iko na bakwane. Simba iko na bakwane. Simba iko na bakwane. Polo iko na bakwane lero. Simba iko na bakwane. Anyangi yangu gavana iko na bakwane. Simba iko na bakwane. Baba iko na bakwane lero. Simba iko na bakwane. Sifuna baba iko na bakwane. Sifuna Simba iko na bakwane. Harati iko na bakwane. Simba iko na bakwane. Harati Simba iko na bakwane. Simba iko na bakwane. Osoti iko na bakwane lero. Simba iko na bakwane. Osoti lero iko na bakwane. Simba iko na bakwane. Orengo iko na bakwane baba. Simba iko na bakwane. Kiladi Siwanga mama iko na bakwane. Simba iko na bakwane. Kiladi Siwanga mama iko na bakwane. Simba iko na bakwane. Simba iko na bakwane lero. Simba iko na bakwane. Simba iko na bakwane. Simba iko na bakwane. Raila Amolo baba iko na bakwane yetu. Simba iko na bakwane. Musikia nduru ya mama wakipi. Nduru ya mama. Simba iko na bakwane.
Asante sana baba, asante sana. Asante sana. Asante sana Papa Ongidi. Asante sana. Asante DJ tafadhali. Asante sana Ongidi. Tupige makofi mzee wetu huyu. Anatoka hapa Bumarachi hapa hivi. Anasema yeye mama yake anatoka hapa kwa Wasamia. Haya. Asante. Tunasonga vizuri. Smart ladies. Teso North. Smart ladies. Teso mbio. Karibuni sana, wanakuja mbio mara moja. Hiyo ni sauti ya kutoka Teso North kwa mheshimiwa. Sauti ya kutoka Teso North kwa mheshimiwa Kaunya. Okungu. Asante. Haya, twende kazi. Tulisema tunafanya namna gani? Wacha niwalete. Haya, twende. Haya, turudi nyuma kidogo tukipanda juu. Haya, twende sasa. Haya, panda juu ya jukwaa sasa, mbio. Omongoluk group next. Omongoluk group next. Haya, asante sana. Omongoluk. Asante sana. Baba alikuwa ameamua. Haya. Watu wa Teso, asanteni sana. Baba alikuwa ameamuka. Patieni baba namba kidogo. Weka wimbo tena, rudia hiyo wimbo tafadhali. DJ twende kazi. Haya. Hiyo imekuwa mzuri. Wapi shangwe ya watu wa Western? Asante. Teso North, asanteni sana. Next, Omongoluk. Omongoluk group kutoka Teso South. Wanapanda kwenye jukwaa. Asante akina mama tafadhali. Asanteni wakina mama. Wako maridadi, wanapanda juu ya jukwaa. Wako maridadi kabisa. Wapishe wapande, wako maridadi kabisa. Jamani, leo ni leo, asemaye kesho ni muongo. Unajua timu yetu ya ODM 20 ni celebrating our unity and diversity. Kwa hivyo ukiona tunaleta burudani kutoka sehemu mbalimbali, ni hiyo diversity yetu ambayo tunajivunia. Asante. Karibu Omongoluk. Hapa mbele yenu ni kikundi kinajulikana kama Omongoluk Dancers kutoka hapa Teso South. Karibu papa.
dumutuke si papa bala. Ala karosi tunga tenya, okwa ala karosi tunga, anutuke si papa Raila. Iyala masi tunga tenya, okwa iyala masi tunga, dumutuke si papa Raila. Lolo. Iyala masi tunga tenya, okwa iyala masi tunga, dumutuke si gavana Koma. Catherine Omanyo namwona iko hapo, ni wa Teso North vile vile iko hapo. Mheshimiwa Kaluma iko hapo. Baba pia anasogoleka hapo Iyala masi tungatenya, okwa iyala masi tunga, dumutuke si papa Raila. Iyala masi tunga kwa Kenya, okwa iyala masi tunga, dumutuke se chama ODM. Iyala masi tunga tenya, okwa iyala masi tunga, dumutuke si papa Raila. Iyala masi tunga tenya, okwa iyala masi tunga, dumutuke si papa Raila. Okwa iyala masi tunga tenya, iyala masi tunga, dumutuke si gavana Koma. Iyala masi tunga kakwapa, okwa iyala masi tunga, dumutuke si team ODM. Aya mami. Oh, gavana ndio huyo anakupatia. Aya, asante sana, tuwapigie wana Omongoluk. Omongoluk group from Teso South, makofi. Burudan si burudan. ODM. Asanteni. Aya. Wanapoteremuka chini polepole, ehunjwe yabasawa group. Ehunje abasawa. Abasamia. Okay, ehunje abasamia. Sasa wasiteremke chini. Wasiteremke chini. Hapo ni sawa. Hapo ni sawa tafadhali kwa sababu ya vumbi. Malango tu malanga de. Akwabona lango tu malanga mudoho. Malango tu matuma mobile. Omuraga hale mosi andika yongone lango tu malanga de. Akwabona lango tu malanga mudoho. Matuma mobile. Omuraga hale mosi andika yongone lango tu malanga de. Akwabona lango tu malanga mudoho. Fumire yere ngwa unyalego agwa bosingira emwe uranga. Fumire yere unyalego agwa bosingira emwode unye arengwe baba singira. Mutetesi wa Kenya mwe baba singira. Mwe buranga Dwama singira omwe buranga gogo unyalego singira omwe anga. Fumire yere ngwa unyalego botwa singira buranga. Fumire yere ngwa unyalego agwa bosingira muode unyere ngwa bosingira. Mujani wewe yangwe baba singira. Mujani obugeri ngwe baba singira. Muwe buranga agwa bosingira omwe buranga gogo unyalego singira. Otoma wewe unone dalami uye bindu unyalego wewe unone ngundula masi uye bindu bihole changalia changalia ODM wewe inone dalami ODM wewe inone dalami mobosia bindu bihole changalia bindu ODM wewe. Aya, asante sana. Asanteni sana. Asanteni sana. Asanteni sana. Next on stage tunawalika mgongo wazi dakika 2. Haya. Mgongo wazi wanapojiandaa vile vile
Mheshimiwa Rafael Wanjala amesema kuna Budalangi Mashujaa Group pia vile vile wajiandae. Abanyala. Haya. Haya, asanteni. Karibuni sana. Ninakusalimia jambo Amolo Odinga. Ninakusalimia twama wetu na mwana wana bongo. Ninakusalimia hai twama na bongo Agombo Odinga. Ninakusalimia hamjambo wageni wa leo, tunawasalimia leo. Ringani tunawasalimia hamjambo wageni wa leo, tunawasalimia. Mepange next ni tunakusalimia Amolo Odinga Agombo wote alego. Ninakusalimia jambo Anyangi Nyong'o. Ninakusalimia twama wetu na mwana wana bongo. Ninakusalimia wewe Amolo hey. Anamulika gizani Agombo Odinga unamulika. Agombo ndiye taa ya Kenya. Unamulika ukweli Agombo. Amolo Odinga unamulika. Ukisema yes, akisema no, lazima tusikie kwenda. Anamulika ukweli bingo. Agombo dalego baba namulika. Anamulika ukweli. Agombo baba banamulika. Abasamia baborere kulala badagire nanu. Abasamia baborere kulala badagire Agombo. Abasamia baborere kulala badagire nanu. Abasamia Agombo mborerego Elwisa Agombo wisa wadalego wisa Angomi idwaro baba wisa Agombo Odinga wisa wadalego mielipo makipadi Agombo makipadi Otoma makiraira mondo baba imele ngoma. Otoma dira Agombo imanu gili ngoma. Emborerego baba mborere. Emborere ngo baba yuko hapo. Ngo Kenya. Baba asante sana. Emborere. Wow, asante sana. Asante sana. Emborere. Agombo mborerego. Asante sana. Asante. Baba makupwa. Haya, asante. Baba mborerego. Jawe. Asanteni. Baba makupwa. Asante. Asante sana. Haya, asanteni. Wapi nduru na shangwe? Wapi nduru na shangwe? Haya, Budalangi. Shikilia ni Spider. Budalangi Mashujaa Women tafadhali dakika 2. Budalangi Mashujaa Women dakika 2 na 2 tu. Tafadhali msipande juu kwa sababu hawatatosha hapa tufanye pale. Pale. Chini kwa sababu mko wengi. Tuimbe hapo. Haya. Hola semiri motoma wana bongo nyadunda hola. Hola. Musini wana. Ajalo hola. Atatuja tibore manwa hola. Agombo hola. Atama dio jatongo hola. Agombo hola. Agombo wana lego nyadunda hola. Otoma wanya lego toma mainja baguri nde bagule. Otoma wafwa kandi wabuga. Otoma wadira. Otoma lego uwenya. Ewunya lego manwari uwenya. Dr. Toma Nouki. Haya viongozi wetu. Kariona. Ewunya lego manwari uwenya.
Unyalego manwari guguda Dokito tuamano ukimu badiro siasa rion Unyalego baba guguda Osoti manwari guguda Sisi kina mama tumefurahi na karani. Sisi kina mama tumefurahi na gavana. Tumefurahi na gavana wetu leo. Sisi kina mama tumefurahi na raisi. Sisi kina mama tumefurahi na Raila. Sigala gala siski, wapi sigala gala? Sisi kina mama tumefurahi na mama. Haya, sisi kina mama tumefurahi na Omanyo. Asante sana. Haya, asante. Asante. Asanteni. Asanteni. Next on stage. Haya. High Rise. Kijana mdogo huyu. High Rise, kijana mdogo. Unajua chama ya ODM inatambua vijana. Naam. Chama ya ODM inatambua vijana. Sana. Ndiposa tuko na kitu inaitwa Youth League katika chama cha ODM. League ambayo inazingatia masuala ya vijana taifa zima. Kwa hivyo tutapatia vijana nafasi. Twende kazi. Umoja, undugu. Wapi nduru ya Raila Amolo Odinga? Wapi nduru ya Kedelelo? Twende wote amani Kenya. Hyrax, Anaskoje. Wakidhani wametuweza tubishani nao tu. Na sote Kenya nyumbani tuishi kwa amani tu. Tuna viharibu vyetu vya damani kila siku hasara juu. Tena tusiwendane, tuwe kawandane. Kenya na amani, tusiwe kakanane. Wambie wote tusiwendane, tuwe kawandane. Kenya na amani, tusiwe kakanane. Mbona tuwe hayawani, na sote Kenya ndo nyumbani. Kila siku vitani, baadaye tuwe kwa huzuni. Ati Wakenya tunataka amani we, Wakenya tunataka amani. Na vitani vya nini nyumbani we? Ati Wakenya tunataka amani we, na vitani vya nini nyumbani we? Wakenya tunataka amani we, na vitani vya nini nyumbani we? Wakenya tunataka amani we, na vitani vya nini nyumbani we? Anasemaje? Wakenya tunataka amani, na vitani vya nini nyumbani? Kila mara mizozo mitani. Mungu asante daily tunaishi kwa imani. Wakenya tumechoka kutumiwa, kila kura ndugu zetu towaua. Ni kila mabangi totumia kuua wenzetu bila hatia. Wakenya sasa tunakwenda wapi? Kila siku vita zimeshuka kasi. Mungu Baba, shuka kasi, tumechoka na vita, tunataka ama tuwe hayawani. Na sote Kenya ndo nyumbani. Kila siku vitani, baadaye tuwe kwa huzuni. Wakenya tunataka amani, Wakenya tunataka amani. Na vitani vya nini nyumbani we? Na vitani vya nini nyumba? Wakenya tunataka haya. Wakenya tunataka amani. Asante, tupigie makofi. Vitani vya nini nyumbani? Wana High Rise Production. Asante kwa burudani. Asanteni sana. Asante. Vijana oye. Vijana asante. Sasa tunaelekea kumaliza. Naomba vijana walio hapa mbele na bango, tafadhali, najua wenye vijana wetu, tuweke chini bango ili wengine waone. Jack the Dancer tafadhali. Spider Jack the Dancer, twende kazi Jack the Dancer. Spider. Tafadhali vijana walio na bango hapa mbele. Hapa sio siku ya mabango, ni siku ya kuadhimisha miaka 20 ya uthabiti, ustawi na umoja wa chama cha ODM. Haya, thank you. Asante sana. Haya.
Halo? Wana ODM halo? Kama unajua umekuja hapa kwa ajili ya 20 anniversary babo laka batibu ile sungulozi 20 anniversary sindio? Baba ero kamano. Thank you very much. It's my first time to see you live in Naked My Eyes. Donge. So today we are here because of ODM. Sindio wana ODM? So kiona mrembo mwenye ako hapa hivi niko single na lazima munione kwa kando mwenye pia umekuja na baba na mko single, sindio? Sindio mheshimiwa? Haya. Twende kazi Spider. Na baba mnisimamie. Angalia tu sasa. Party. Watu wa baba wako wapi? Wewe. Wani? Usiyepe. Wapi Sifuna? Watu wa ODM. Chako. Watu wa ODM tusimame jamani, wanafiki wa Raila. Twende chini. Teramuka. Hapo baba tosha. Hapo twende juu. Haya. ODM. Sasa koja. Hapo. Wakayu. DJ twende. Mano we na bolo Luganda chunpe. Mano chulu. Chika. Ni hawano nyango uwejo suba nyakwaro lako. Bena jack na toma jawaya. Na nimesema kila familia. Haya asante. Ambaye hawana mapato, kama kuna njaa na chochote, kila mwezi watapata shilingi 6,000 kutoka kwa serikali. Nataka vijana wafanye kazi wa maana, sio kazi ya kusukuma wilbaro. Yani leo ni asili. Ameweka kwa miaka 20. Ngojeni nyinyi wa mama. Ngoja kwanza sijawaita. Tafadhali. Haya. MC Governor ametuonyesha style ile ameweka ya 20 years. Style gani hiyo? Inaitwa kuda. Aibaye. Haya. Your Excellency, kuna watoto mayatima wawili ambao wako na mama mlezi, sio mama mzazi, na wanajikimu kupata kitu kidogo kupitia dance ya muziki aina ya rumba. Kwa hivyo nimewaita hapa ili waweze kuonyesha talanta yao kama wale ghetto kids wa kutoka kule Uganda. Mungu akifungua njia watakuwa wanang'ara kule nje. DJ wapatie kibao chao. Nataka lero ni lero, lero ni lero. Olanga mukamba nubobei umoja wewe nubobei leo ni leo asemaye kesho ni muwango
Tunasema Kenya mpya inawezekana. Inawezekana. Leo ni leo. Na inawezekana. Inawezekana. Leo ni leo. Kenya mpya inawezekana. Inawezekana. Leo ni leo. Nchi ambayo kuna raha na ustawi. Inawezekana. Na inawezekana. Leo ni leo. Ndoto yao ambayo walisema Mungu bariki nchi hii yetu ya Kenya, haki iwe ngao na mlinzi, tukae na undugu, amani na uhuru, na raha tupate na ustawi. Na inawezekana. Inawezekana. Leo ni leo. Umoja wewe Nukubei. Leo ni leo. Leo ni leo. Leo ni leo. Asemaye kesho ni Mungu. Asemaye kesho ni Mungu wangu. Mama ni Mungu wangu. Ni Mungu wangu. Asante sana. Asante sana mami. Asante sana. Asante. Asante sana. Huko niko Mheshimiwa Rafael Wanzala wanatoka Budalangi. Asante sana wamama wetu wa chama cha ODM. Look forward wa mwisho kabisa kutufungia burudani, kisha tutaita vijana wetu waketi chini. 254. Look forward vijana wetu. Yes sir. Hii ni wimbo ambao inaenda kwa familia, marafiki, watu wote ambao walipoteza wapendo wao last year. Look forward ambao ilitokezea. Look forward. DJ. Look forward, imba, wacha story, imba. 5 digit. Wajakoya. Dunia
inatufanya sisi tunalia. Dunia ukiniona kwa umbali utafurahi, lakini huku nina machungu, mimi nalia. Dunia unaudu mwenzako nini? Dunia unafanya naweza kui dunia. Wajax umekosana wenzako, sikia. Dunia Gavana Mombasa Bwana Hassan Omar na kuona dunia unakufa nini? Dunia Bwana Toma Gavana, inatufanya sisi waliopoteza penda watu. Dunia inatuacha na machungu. Dunia hivi juzi kuna mama na watoto wamefariki. Hii dunia ukikaa kwenye TV au radio kusikiza stories za dunia. Haya, asante kijana mwenzangu. Asante sana kijana mwenzangu. Wacha kijana apige picha na baba. Thank you. Asante sana. Haya DJ. Asante. Haya DJ, tutulie kidogo. Sasa naomba sasa, kwa sababu kuna video inaenda kuchezwa na tunataka viongozi wetu walioko hapa mbele watizame ile screen pale, na wale walio nyuma wote watizame hii screen. Tafadhali tuketi chini ama tuende mbali. Tafadhali. Vijana, najua nyinyi ni vijana wetu, lakini ni vizuri kusikia. Tusonge nyuma ili video inapochezwa kila mmoja aweze kuitizama. Thank you. Tafadhali tusibishane hapo. Tuondoke ili delegates wetu waweze kutazama video. Vile vile wale walio na simu za smartphones mnaweza tazama video hiyo sasa hivi inapochezwa kwa Azimio TV ambayo iko live. Vile vile naambiwa security walio mbele, tafadhali tuondoke sisi wote, tuchichumee chini ama tuondoke. Tafadhali vijana wanapochuchumaa na nyinyi pia muondoke ili kila mmoja aweze kutazama. Na naomba tuwe wanyamavu wote tafadhali, wote walio mbele, wale walio kwenye stand zile za cameras, tafadhali naambiwa mtoke. Tafadhali muondoke hapo nyinyi wote. DJ subiri, DJ. Na tutaketi vivyo hivyo hadi tumalize shughuli hii. Tunaelewana? ODM. Delegate. Masobora wa lugha waliamba safari ya bamba ni machero. Safari oya. Safari ya bamba ni machero. Namusilani adu mapambano. Ni safari iliyoanza mwaka 2005. Safari iliyokumbwa na dhoruba za aina yake, kukurukakara za hapa na pale, mawimbi, vimbunga na vimbuanga. So we can't announce nothing. Ilikuwa ni safari ya kuchofia, lakini wanachama na wakereketo wa ODM hawakuchoka. Ala, kweli rongo, si tulishinda. Sasa tusalimiane. ODM. Sema, just say ODM. Tena? Lakini Raila Amolo Odinga alisema Kibaki tosha. Safari ambayo ilinuiwa kuwapa Wakenya uongozi bora na wa haki. Hamu ya uongozi bora na jazba ya Kenya mpya iliwajaa Wakenya.
wakatuambia ati tsunami inakuja. Katika safari hii nzima ni mtu mmoja tu ambaye alidhihirisha kutokuwa na tamaa na kwamba anawajali Wakenya wote na umoja wa taifa. Leo naingiza ishara nyingine katika Pentagon. Yeye ni Raila Amolo Odinga. Hatutaki kuleta siasa ya kugawanya Wakenya, tunataka siasa ya kuunganisha Wakenya wawe kama kitu kimoja. Amepitia mengi katika safari hii na katika siasa. Amehukumiwa bila kufikishwa mahakamani, ameitwa majina na kupakwa tope. Lakini upendo wake kwa taifa la Kenya umeweza kudhihirika kila anaposema kwamba Kenya ni kubwa kumliko yeyote yule na kwamba kesho pia ni siku. Umahiri wake katika siasa umempa majina mengi: Tinga, Jacom, Agwambo, His Earthquakeness na sasa linalovuma Baba. Haya. We as the ODM party, ODM government under Mheshimiwa Raila Amolo Odinga will ensure that our youth do not tamak. Hatumii matusi wala kujigamba. Hamuiti mtu jina lolote, lakini weledi wake na uzoefu wa siasa vimemwezesha kuwafikia wengi bila ubaguzi. Lakini kunayo sifa moja alionayo bwana huyu: unyenyekevu. Hii imekuwa safari ndefu sana, safari yenye mafunzo mengi, safari ya kuelekea kwenye Kenya yenye uongozi bora na uwajibikaji. Kama imekubali hiyo safari ya miaka 20 kutoka nyakati za mwenyekiti Henry Koskei, tukiwa naye tuliyempenda mwenda zake Gerald Otieno, Mapambano, Kajwang na wengine. Nishikie tu kofia yako, shika hivi, weka mbele. Nikisema O, nikisema D unaweka kwa kifua, nikisema M unarudisha juu. Uko tayari? O D M. O D O D O D O D. Shikilia selector. Sherehe iendelee isiendelee? Sherehe iendelee isiendelee? Kani ningekuwa msanii wa sanaa ya silaha, ningekuwa na jamii ya siwasikii watu wa Kakamega, watu wa Vihiga siwasikii, Trans Nzoia siwasikii, Bungoma siwasikii, Busia siwasikii. Nipe kofia, tuimbe pamoja, tuimbe pamoja, tuimbe pamoja. Uko chini kabla jina ama ati shikilia, shikilia, shikilia. Hii chama iendelee ama isiendelee? Iendelee ama isiendelee? Baba, endelee ama asiendelee? Shikilia selector. Kwa heshima yako kiongozi wetu mpendwa, niombe sasa nimkaribishe gavana mpendwa wa gatuzi la Busia,
Mheshimiwa Dr. Paul Otuoma atukaribishe rasmi gatuzi hili la Busia, kisha mheshimiwa wa eneo hili atafanya kuzungumza. Karibu. Asante. ODM! ODM! Tuko tayari? ODM at 20, tuko tayari? Patia jirani high five, mwambie high five. High five. Asanteni sana. Baba yetu Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, viongozi wote wa ODM ambao wamekuja hapa, mimi nataka kuchukua muda huu kidogo kuwakaribisha katika kaunti 040 ya Busia. Sisi leo tunajivunia sana kwamba chama cha ODM kimeonelea ni vizuri kwamba kaunti ya Busia ambayo ndiyo inaongoza kwa usajili wa ODM iwe kaunti ya kwanza kuhost hii sherehe ya ODM ya miaka 20. Makofi kwenyu tafadhali. Sisi tunajivunia sana kwa hiyo sherehe baba, na tunajua tukiwa hapa hawa wanachungwa wamekuja kusherekea. Vile tumesema Kenya hii, tumetoka kule Marsabit, tumetoka Mandera, mzee umetuambia paka Vanga, paka Tana, wote wako ndani ya ODM. Kwa hivyo baba, umeshikanisha Kenya nzima, na hii desturi ambayo Kenya imekuwa nayo na ODM imekuwa nayo kupitia mzee wetu ambaye ametushika mikono kwa hiyo miaka 20. Baba, tunataka iwe funzo na elekezo kwa nchi yote nzima. Hiyo ndio mambo tunaweza kujifunza siku ya leo. Kwa hivyo wacha nichukue nafasi hii kumkaribisha mbunge wa Funyula aweze tukaribisha hapa nyumbani na kutupa amri rasmi ya sisi kuendelea. Karibu bwana Mdee. Baba Raila Amolo Odinga, chairman wa chama, viongozi wote wa chama, wabunge wenzangu, madelegates na wageni waheshimiwa wote, hamjambo? Hamjambo? Happy birthday 20 years ya ODM. ODM. Sasa tunaomba hivi, sikizeni vijana mko hapo, tunaomba mnyamaze kidogo, mkae chini. Wale ambao wako nyuma hawaoni wageni ambao wako hapa mbele. Tunawaomba tafadhali. Tunajua ni siku yetu ya furaha, tunataka wote tufurahie. Wale tumekaa hapa, wale wako hapo, ili wale wa delegates wa huko nyuma, wengine wako huku waone. Baba, kwa itifadi zote tunachukua nafasi kwa niaba ya watu wa Funyula constituency kukuambia asante sana kukubali kuja hapa siku ya leo kuzindua kusherekea miaka 20 ya chama cha ODM. Wengi hapa tunakumbuka ile siku ambayo chama ilianzishwa pale KICC mwaka wa 2015. Tunasema asante sana kwa kubali kuja hapa. Na baba, wacha nikuambie, tangu ODM iwepo, wabunge wote ambao wamekuwa hapa Funyula constituency wote wamekuwa wanachama wa chama cha ODM. Ndio maana sisi hapa leo tunajivunia kuandaa siku ya leo. Baba, kwa niaba watu wa Funyula tunakuombea heri, tunakuombea maisha marefu, tunakuombea salama. Pia tunaombea chama cha ODM miaka mingi ambayo ijayo iendelee kutetea haki ya wananchi, iendelee kufanya kazi kwa wananchi, kupanua chama cha ODM.
kwa sababu masaa ni machache, niruhusu. Piga makofi, piga makofi. Piga makofi tafadhali. Haya, asanteni sana. Nafikiria MCA wa area pia tunakutambua. Yuko wapi? Simbinyaima. Nafikiria umetupa ruhusa. Sawa. Kwa sababu ni desturi nzuri tukaribishwe na area MCA na MP. So hiyo ni makaribisho. So now what I want to do is to hand over now the official program to the party organs, starting with our executive director Oduoro Ngwen to come and set the agenda for the day, and then the party organs will take up from there. Karibu. Makofi kwake, pigia ODM firimbi kidogo. ODM! ODM! Vihiga mpo? Wapi Vihiga? Kakamega mpo? Trans Nzoia? Bungoma mpo? Na Busia je? Sijasikia Busia. Hawapo? Hawapo? Naona Busia wapo. Sasa yangu yatakuwa machache sana. Mnapojua makao makuu ya chama cha ODM ni wapi? Chungwa House. Makao makuu ya chama ni Chungwa House. Na anaongea na nyinyi hapa ndio OCS huko. Ni nani? OCS. Wa chama cha ODM. Sasa ni mambo matatu. Ya kwanza, tumekuja kusherekea safari yetu ndefu ambayo sasa imefika miaka 20. Na vile nilisema huko Kakamega, kuna small institutions ambao wanajiita vyama, lakini ni kama matatu. Chama ambacho kiko thabiti ni kama gari la kibinafsi, inatuzwa, ni chama cha ODM. Ya pili, mnajua ndogo wakikutana hawaongei mambo ya other animals. Hawaongei mambo ya wanyama wengine. Kwa hivyo tukiwa hapa tunazungumza mambo ya ODM. Kwa sababu ODM ni chama cha kitaifa. Si kama zile ambao mkiona mto mdogo unasema sisi kama watu wa mto huu. Sisi vile mmeambiwa ni chama cha kitaifa. Na ya mwisho leo tunachukua hii fursa kumkaribisha baba ambao alienda kupigania Afrika nzima na amerudi akiwa salama. Hayo ndiyo madhumuni matatu ya sisi kuwa hapa. Na kuanzia sasa nitamulika aliye kiongozi ya wabunge wetu katika bunge la kitaifa, na yeye ndio ataendesha mambo. Bwana Junet, karibu. Haya, asante.
Asante DJ, tusalimiane kwa hewa. Asante DJ, tusalimiane kwa hewa, nione salamu ya ODM. Nikisema ODM nasema tuko tayari. Si namna hiyo? ODM. ODM. ODM oye. ODM oye. Kabla sijasema chochote, wacha nitambue wabunge ambaye wako hapa. Unajua huko bungeni ODM ndio iko na wabunge wengi kushinda sasa wa vyama vyote. Zamani ilikuwa UDA, sasa kuna wengine ya UDA wameenda kwa kanisa ingine ya Wamunyoro, sasa ODM imepanda juu, sasa ODM ndio iko juu. Sasa nataka msimame juu. Nataka mkuje niwatambue, msimame, nitasema majina kwa sababu ya muda, baba amesema tutambulike. Tusimame tu pale, nitakuita jina. Sasa hapa tuko na mheshimiwa wa Homa Bay Town, anaitwa Mheshimiwa Kaluma. Tuko hapa na mheshimiwa wa Kisumu Central, anaitwa Dr. Oron. Tuko hapa na mheshimiwa Ndiwa, anaitwa Mheshimiwa Wood Chief. Tuko hapa na mheshimiwa wa Kibra, anaitwa Mheshimiwa Orero. Tuko na mzee wa bunge anaitwa Wanjala. Mheshimiwa Wanjala yuko hapa. Mama wa hapa Busia County, Mama Catherine Omanyo. Tuko hapa na mheshimiwa wa Butula, Mheshimiwa Uyula. Tuko hapa na chairman wetu anakuja wa health, anaitwa Dr. James Jikal. Tuko hapa na mheshimiwa Mumias East, anaitwa Naika. Mumias West anaitwa Mheshimiwa Naika. Mheshimiwa Naika Johnson yuko hapa, mzee wetu wa bunge. Tuko hapa na mheshimiwa kutoka Mandera Town, Mandera East, anaitwa Hussein Weitan, mtu wa ODM pia. Tuko hapa na mheshimiwa wa Jomvu, Badi John Garan de Mebior Pulagenge. Tuko hapa na mama wa Kakamega, Mheshimiwa Elsie Muhanda. Tuko hapa na mbunge wa Mvita, anaitwa Mheshimiwa Machele. Tuko na mbunge wa Ikolomani, Mheshimiwa Sinyali. Tuko hapa na Mheshimiwa Lugari, anaitwa Nabii Nabwera. Tuko hapa na Mheshimiwa Turkana South, anaitwa Naboin Ariko, Mheshimiwa Ariko. Tuko hapa na Mheshimiwa Dagoretti North, mama wa Nairobi, Beatrice Elachi. Tuko na mbunge wangu wa Migori wa mama, anaitwa Fatuma Full Network. Tuko hapa na senator wa Kisumu City, Professor Ojienda yuko hapa. Tuko hapa na mheshimiwa wa Ikolomani, mheshimiwa Nabakolo, anaitwa Mheshimiwa Wangwe. Tuko hapa na mama wetu Kisumu West, anaitwa Rosa Buyakini. Tuko hapa na mheshimiwa Lego Usonga, anaitwa Atandi. Tuko hapa na mbunge wa Teso North, Mheshimiwa Oko Kaunya. Tuko hapa na mheshimiwa wa Butere, anaitwa Tindi Mwale. Tuko na mzee wa Busia, anaitwa Mheshimiwa Odanga, mbunge wa Matayos. Tuko hapa na mheshimiwa Nyakachi, anaitwa Duma War. Tuko hapa na senior council ambaye ni wakili mashuhuri, anaitwa Otiende Amolo. Tuko hapa na MCA mshauri ya huko Kisumu, anaitwa Dui Nyan. Tuko hapa na former MP, anaitwa Mr. Oda. Tuko hapa na chief whip ya Nairobi County Assembly, anaitwa mheshimiwa wa kabisa. Haya, tuko wengi, hata majority leader wa Migori yuko hapa. Kwa machache, kwa masaa machache na dakika machache, nataka kusema ODM oye! Senators wataitwa na mheshimiwa Sifuna. Haya, speakers pia gavana moja ataita hawa. Sisi ni watu wa huko Nairobi. Sasa nataka kusema hivi. Mimi nataka kuchukua nafasi hii kushukuru chama changu cha ODM. Na kushukuru baba wetu Baba Raila Amolo. Baba, juzi wakati ulikuwa unaenda safari ya huko AU, tulikuwa tunakuunga mkono ili upate. Lakini wengine wetu walikuwa pia kidogo na nunguniko kwa roho. Saa ingine hata ukipoteza wengine wamefurahi bila jua. Kwa sababu wengine wengi wangebaki hapa kama yatima kisiasa.
na mpango ya Mungu ndio mpango ya ukweli. Sasa amerudisha wewe hapa Kenya. Sasa Mheshimiwa Baba, tunataka kusema ya kwamba chama chetu ni chama cha kitaifa. Halo? Chama chetu ndio chama cha kitaifa hapa Kenya. Vyama vingine ni vyama vya ambaye zinadili na sehemu ndogo ndogo ya nchi ya Kenya. Chama ambaye inapatikana kutoka Mandera mpaka Migori, kutoka Mombasa mpaka Busia, kutoka Lamu mpaka Moyale ni chama cha OD. Na sisi ndio watu vijana ambayo wamelelewa na baba katika chama. Mimi nikiingia chama ya ODM nilikuwa kijana mdogo sana, na sasa bibi ni mzee. Hata msichana yangu iko karibu kuolewa. Sasa hiyo inaonyesha ya kwamba chama ambaye imedumu, chama ambaye hapa Kenya inaweza kuwa kama CCM ya Tanzania, ambaye imekaa miaka mingi na imehudumia wananchi vilivyo, ni chama cha OD. Na huko bunge sisi ndio tunasema na kutenda. Saa hii nimewaambia nyinyi vyama vimeanza kusambaratika. Zingine sasa zimeenda kwa kanisa zingine zimeenda huko kando, lakini chama ya ODM imebaki peke yake kama chama ambayo iko na wabunge karibu 90 na kitu. Tupige makofi kwa hiyo chama tafadhali. Na sisi tutahakikisha vile sasa baba yuko, tutahakikisha ya kwamba chama chetu imeendelea kuwa na nguvu mingi. Tutahakikisha ya kwamba chama chetu imekuwa chama ambayo inaaminika na chama ambayo itaendelea kwa msingi ambayo wananchi wanataka. Si namna hiyo? Ya mwisho kwa kumaliza, baba, sasa vile umerudi karibu sana. Juzi umesema unafanya consultations hapa Kenya. Wewe fanya hiyo consultation, direction ambayo utatupatia sisi. Unajua tunafuata maneno na spirit ya baba. Sisi tunafuata maneno nani? Ukisema right itakuwa right, ukisema left itakuwa left. Asanteni sana, Mungu awabariki. Sasa nataka kualika Secretary General ya chama, anaitwa Edwin Sifuna, Senator wa Nairobi. Nikirusha mamistare viungo wenye nguvu mwili hatare waini mkosmishikisha mdom kwa nikirusha mamistare sana. DJ Busia we. Haya, asante DJ, tafadhali asante, nawapenda sana. Spider, usifanye nikukate mshahara bwana. Asante sana. Haya, tunataka baba ajue hili ni kongamano la chama cha ODM chapter ya Western Kenya. Nataka tuanze tujue wale wako ndani ya nyumba. Nikitaja kaunti yako utapeperusha kofia na usimame baba waone. Vihiga oe! Vihiga oe! Wapi Trans Nzoia ndani ya nyumba? Trans Nzoia oe! Wapi kaunti ya Bungoma tuone? Bungoma oe! Wapi ndugu zetu wa Kakamega? Kakamega oe! Halafu wenyeji wetu wenyewe Busia, mko wapi tafadhali? Busia tuone. Asante sana baba, hiki kinakuonyesha wazi kwamba katika mkoa wa Magharibi chama kinachoungwa mkono zaidi ni chama cha ODM. Nataka niseme asante sana kwa timu yangu nzima kutoka Chungwa House ambao wameandaa hafla hii. Nataka nikushukuru Mheshimiwa Etale kwa ile hafla ambao wameandaa hapa. Baba alitupa amri moja, akasema leo ni siku ya sherehe, hakuna maneno mingi, si ndio? Sherehe imenoga haijanoga, wageni watazidi kuingia, wacha tuendelee na program. Naomba mtulie hapa mbele. Naomba mtulie hapa mbele. Mheshimiwa Baraza yuko. Yeye ni governor wetu wa Kakamega. Baba, tafadhali tutulie hapo chini. Tafadhali tutulie. Wageni wakiingia wakaribishwe. Huyo ni ndugu yetu Mheshimiwa Ledama Olekina,
Senator wa Narok, chama cha ODM anaingia. Baba, naomba nitambulishe wenzangu maseneta ambao wako hapa kabla sijasema mengi. Maseneta ambao wako hapa, nimemuona seneta wa Kisumu, Mheshimiwa Tom Ojienda yuko pale, amechaguliwa na chama cha ODM. Halafu tuko na youth leader wetu seneta wa Siaya, Mheshimiwa Oburu Odinga yuko hapa. Halafu Mheshimiwa Raila Odinga tuko hapa na seneta wa Vihiga ambaye pia ni deputy party leader, Mheshimiwa Godfrey Osotsi. Alafu anaingia rafiki yangu Masai, tafadhali muache Masai aingie Karibu sana Mheshimiwa Ledama. Karibu sana. Mheshimiwa Raila Odinga, nataka nitoe apologies za maseneta wenzetu wengine akiwemo seneta wa Homa Bay Mheshimiwa Kajwang, seneta wa Migori Mheshimiwa Eddie Okech. Ameingia. Asante sana, karibuni sana. Asante. Baba, mimi nitakuwa mfupi sana. Kwanza kabisa tuseme asante sana kwa wale wa makao makuu ambao wameandaa hii hafla. Naomba vijana hapa sasa tuketi vile tulikuwa tumeketi. Kuna delegates pale nyuma pia wanataka kuona Raila Odinga. Tafadhali, kwa heshima kubwa, tafadhali tuketi, tafadhali tuketi. Tuketi tu. Hakuna kitu itaharibika, tuko hapa kwa ajili yenu. Asante sana. Asante sana. Mheshimiwa Raila Odinga, nataka nishukuru kikosi kizima cha Chungwa House kwa kuweka hii hafla pamoja. Lakini Mheshimiwa Etale, sijaona mtu ambaye anaweza imba wimbo ya Kibukusu kutoka Bungoma. Kwa hivyo ile bonus ilikuwa tuangalie hapo itazama. Kwa nini kuleta watu ya Bungoma pia waimbe? Lakini tunawashukuru sana kwa ile tamasha ambayo umeandaa hapa. Baba, ngoja DJ. Baba, mwaka wa 2005 wakati mnazindua chama cha ODM, huyu Sifuna ambaye anazungumza, nilikuwa kijana mdogo pale university. Tukae chini tafadhali. Tafadhali msiwatupie vitu. Tafadhali wacha waketi watu. Tafadhali vijana, mketi ama mtaondolewa hapa, na hatutaki kuvuruga sherehe ya baba. Tafadhali keti chini. Dada yangu keti chini tafadhali. Haya, wametulia basi. Wametulia. Tuendelee na program yetu. Hata nyinyi wenye mnaambia watu wakae chini, tafadhali tokeni hapo pia nyinyi. Tafadhali. Mama yangu Etale, niondolee hao kina mama hapo tafadhali. Asante sana. Haya, tuendelee. Mheshimiwa Raila Odinga, mwaka wa 2005 wakati mnazindua hiki chama cha ODM, I was a university student at the University of Nairobi. Sisi baba ndio wale tulikuwa tunaimba pale Uhuru Park mwaka wa 2002 tukisema yote yawezekana bila Moi. Baba, sisi ndio wale ambao tulipewa kura ya kadi ya kupiga kura mara ya kwanza mwaka wa 2002. Na wakati ule ulikuja pale Uhuru Park ukatuambia Kibaki tosha. Na sisi sote tukatii, tukafuata mwito wako, tukapigia Kibaki kura. Kufikia mwaka wa 2005 wakati tunaenda referendum ya 2005 baba, sisi ndio vijana tulikuwa tunaimba tunasema katiba aliyotuahidi Mheshimiwa Raila Odinga sio ile ambayo Kibaki alikuwa ametuambia, na tukaangusha hiyo katiba ya Kibaki. Najivunia sana kwamba miaka 20 baadaye mimi ndio katibu mkuu wa chama cha ODM, chama ambacho mmekikuza kwa damu, kwa jasho na kwa matabu mengi sana. Baba, ombi langu ni kwamba wengine ambao wako nyuma yetu kama hawa ndugu zetu kina Kasmuel watasimama hapa Busia miaka 20 kutoka leo wakisema kwamba chama cha ODM kinaendelea, na hiyo ndio kitu tunajivunia, si ni kweli? Mheshimiwa Raila, mimi kama katibu wako, ukiangalia sajili ya vyama, msajili wa vyama alichapisha vyama zaidi ya 100 vimesajiliwa Kenya hii. Lakini baada ya yeye kufanya audit ya vyama, chama kimoja pekee ndio kinasimama na sheria, na ni chama cha ODM. Kupitia kwa nguvu zako Mheshimiwa Raila, wewe ulitupea amri kwamba pale Chungwa House, makao makuu ya chama, tufungue afisi katika kaunti zote 47. Ninavyozungumza leo najivunia sana kama katibu, chama cha ODM kina ofisi katika kaunti 44. Mujipigie makofi chama cha ODM.
na hizo 3 zimebaki. Baada ya uchaguzi ambao tulikuwa tumeandaa, tutaenda kule kuzindua afisi za chama ili chama kiweze kukua. Wengi wanajiuliza chama hiki ni nini imeweka chama cha ODM mpaka sasa. Ukiangalia katiba ya ODM kipengee cha 7 inasema ni maadili gani ambayo chama cha ODM kinasimamia. Chama ambacho hakina maadili hakiwezi kudumu. Chama ambacho kinabuniwa tu eti kwa sababu ya uchaguzi haviwezi kudumu. Ni vyama ngapi tumeona hata wametoa marais lakini sasa hivi hawapo. Chama cha PNU cha Kibaki kiko wapi? Sisi bado tuko, si ndio? Chama cha TNA mnajua mahali kilienda na walitoa rais, si ndio? Bado, lakini ODM iko, na ni kwa sababu tuna kitu kinaitwa maadili. Maadili yetu ukisoma katiba ya chama itakwambia chama hiki ndio chama cha kusimamia wanyonge, chama cha kusimamia haki, chama cha kusimamia demokrasia, chama cha kuinua kina mama na vijana wetu na wote ambao wamekandamizwa katika miaka mingi hii ya Jamhuri ya Kenya. Iwapo utajikuta siku moja umepotea, hujui ODM inasimamia nini, kumbuka tu ukiulizwa swali ujiulize na wewe, hiki kitu ambacho naambiwa nifanye ni haki ama si haki? Ukipata jibu ya hiyo swali utajua msimamo wa chama cha ODM. Kwa hivyo ombi letu tukiwa hapa Western, na wengine wanauliza kwa nini tulileta hii hafla Busia. Tumeleta hii hafla Busia kwa sababu ukiangalia kwa sajili ya wanachama, Mheshimiwa Raila Odinga, kaunti ya Busia ndio nambari 1 kwa usajili wa wanachama Kenya nzima. Kwa hivyo tunataka tutoe shukrani yetu kwa watu wa Busia, na hata wakati ambapo mlienda kupiga kura mmetupatia governor ni mtu wa ODM. Women rep mmetupatia kipepeo mtu wa ODM. Si namna hiyo, na wabunge chungu nzima pamoja na MCAs majority wako ndani ya chama cha ODM. Kwa hivyo ile kitu ambayo mimi nataka kuomba tuendelee na huo msimamo, kwa sababu Wakenya wengi wanategemea chama hiki kukomboa taifa. Na mimi baba nataka kukuambia hawa ndugu zetu wa Western, Osotsi amefanya mikutano Vihiga, amefanya mikutano Kakamega, amefanya mikutano Bungoma. Hawa ndugu zetu wanasema wanakuamini baba Raila Amolo Odinga kwamba uamuzi ambao utachukua kwa ajili ya mustakabali wa chama hiki utakuwa ni uamuzi ambao utakuwa in the best interest of the Orange Democratic Movement and in the best interest of the people of Kenya. Mimi kama katibu mkuu nataka nirudie ile oath ama ile inaitwa nini? Inaitwa nini ile oath ambayo tulichukua? Tunachukua oath kama viongozi wa chama kwamba tutakuwa waaminifu kwa chama na kwenu kama nyinyi ambao ndio mabosi wetu. Tutakuwa waaminifu kwa maadili ya chama cha ODM, na hakuna siku ambayo tutaondoka kando na maadili yetu ya kuwatetea wananchi na kusimama na haki, demokrasia na kuinua wale ambao wako chini. Asanteni sana. Nataka kwa fursa hii Mheshimiwa Raila Odinga nimkaribishe Mheshimiwa Raila kwa dakika moja tu. Nimewaambia hiki chama ni chama cha kitaifa. Mimi nikishuka gari yangu Mandera napokelewa na mbunge wa Mandera East kwa chama cha ODM, Mheshimiwa Weitan. Sikuzungumza, tunazungumza. Na niko na chairman wangu Mandera. Nataka baba, viongozi wa chama cha ODM mashinani, machairman wote ambao wamefika katika hii hafla wasimame. Tafadhali nataka niwatambulishe. Asante, unawaona pale. Naona pale muwapungie mkono, wanaongozwa na vice chairperson. Ungekuja unipatie hiyo list yao viongozi wote tafadhali kwa haraka sana, lazima tuwatambulishe. Namuona chairman wangu wa Bungoma yuko pale. Nimemuona chairman wa Mandera ambaye alipanda basi mpaka Addis Ababa kwa ajili ya shughuli ya baba, anaitwa Nuskilo Farah Maalim, yuko hapo. Leta hiyo list haraka bwana Zebedi, haraka.
tukaribishe pale. Haya, yeye mwenye kuleta list anaitwa Zebedio Sabwa, yeye ni chairperson wa ODM Vihiga County. Tuko na Mheshimiwa Dickson Manyara. Dickson Manyara ni chairperson wa ODM County ya Nyandarua. Ukifika Olkalau utapata bendera ya ODM inapepea. Tunaye Joseph Kemboi ambaye ni chairperson wa Uasin Gishu. Wanasema Eldoret hakuna ODM. Shuka Eldoret uulize Kemboi yuko wapi, utapata ofisi ya ODM. Tunaye James Muchai kutoka Tharaka Nithi baba. Tunaye mtu wa ODM chairperson Tharaka Nithi yuko hapa. Tuko na chairperson wa Kisumu Paula K yuko wapi? Asante sana. Tuko na Honorable Ali Machani chairperson wa Bungoma. Tuko na Rafat Wakat kutoka Lamu baba, yuko hapa kwa ajili ya sherehe hii. Tuko na David Cheruyot. Ukifika Bomet uliza David Cheruyot, atakupeperushia bendera ya chama cha ODM. Tuko na Councillor Nicholas Tum ambaye ni chairman wetu wa Kericho County, yuko hapa mheshimiwa baba. Wamfanyeje yule Mutulu, yeye ni mtu wa baba Raila Amolo Odinga pale Machakos. Tuko na Bernard Miruka, rafiki yako kutoka kitambo baba, ndio huyu chairman wako wa Nakuru County. Niko na Joseph Akaule mtu, hiyo jina mnasikia inaweza kuwa inatoka wapi? Akaule ni chairman wetu wa West Pokot, yuko hapa. Mzee amesimama na chama miaka mingi sana. John Chebi ambaye ni chairman wako wa Elgeyo Marakwet, mheshimiwa Rai, yuko hapa. Alafu tuko na Ginton Mwachofi yuko wapi? Yule pale chairperson wako wa Taita Taveta. Alafu nimemaliza na Yusufara Maalim, nilikuwa nimekutambulisha, chairman wa Mandera. Alafu tuko na chairman wetu wa Laikipia wako Dabaso. Asante sana. Ali Hassan wa Isiolo yuko wapi? Ametoka, sawa. Alafu mzee Hassan Mwanyoa mwenyewe, mzee kutoka Kwale, pamoja na rafiki yetu kutoka Turkana anaitwa Paul Lokopir, msimamizi wa chama pale katika kaunti ya Turkana. Pius Kithome yuko wapi? Asante, nimekuona mzee Kithome. Thank you so much for joining us. Hao wengine ni magavana, wenyewe watajisemea. Kwa hivyo kwa fursa hii DJ, naomba uniwekee mziki ambao utanikumbusha maandamano. Wewe Spider, wewe tuwekee muziki itanikumbusha ile tear gas tumekula. Ikonja siezi karanga uwe hai shagala bagala, niko tayari kulipa gharama, sitasimama maovu ya kitawala, sitasimama maovu ya kitawala, ufisadi, ubinafsi, ukabili, Haya, tukaribishe National Chairperson, Gavana wa Homa Bay, Mheshimiwa Gladys Wanga. Pole kidogo pale, watu wa usalama watusaidie pale, lile bango limeanguka. Hakuna cha msiwe na wasiwasi. Tuondolee hilo bango limeanguka tafadhali.
Asante sana. Asante sana. Asante sana. Abandu ba Western Mulembe. Mulembe bosi. Mulembe handi. Mulembe suwa. Nikisema ODM, munipe tuko tayari. Na kofia nje ya kichwa, tupeperushe watu wajue ODM ndio chama kikubwa zaidi south of Sahara and north of River Limpopo. ODM! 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 Asanteni sana. Mimi naitwa Gladys Wanga, mwenyekiti wa kitaifa wa chama cha ODM na pia gavana wa jimbo la Homa Bay. Baba, Your Excellency, leo tuko hapa kusherekea miaka 20 tangu chama hiki kikubwa zaidi kibunuliwe namna hiyo. Kabla Kiswahili haijapotea, wacha niite wachache wengine wazungumze kwa ufupi. Kwa ruhusa ya baba, nataka kumwalika hapa our deputy party leader na gavana wa Mombasa Abdul Swamad Sharif Nasir aje atuongeleshe kwa sababu wako na shughuli nyingine ya kwenda. Karibu sana. Asante sana DJ. Asante. Wana ODM mambo. Mimi nataka kusema namna hii. Hii leo tuko katika kuanzisha mambo ya sherehe ya chama chetu cha ODM kufika miaka 20. Tumeanza hapa Busia na kilele yake itakuwa Mombasa ikifika mwezi wa Oktoba. Na ile nimeona hapa magavana wa Western, itabidi sisi magavana wa kule tuta revenge. Ile tumeona hapa lazima tuweze kuchallenge. Na wapatia kongole. Kiswahili sio kama ya Gladys, yangu nilizaliwa ndani yake. Sasa mimi nataka muniazime masikio yenu. Naomba wana ODM wale wako hapa na wale ambao wako majumbani wanasikiza kwa runinga. Kuna wale ambao sasa hivi dada zetu ni wajawazito. Tunaomba na sauti hii iwasikie watoto wao wakizaliwa, kwa sababu tuna imani hata hao watoto wakizaliwa watakuwa ni wana ODM. Hii chama iliundwa miaka 20 iliyopita. Katika miaka 20 tangu sisi wengine tulikuwa katika hali ya utoto, maadili ya hiki chama, ile mambo hii chama inasimamia, leo tumeweza kusimama hapa kama deputy party leader. Tulikuwa ni wabunge, sasa ni magavana, na nina imani yale yatakayoendelea katika hii chama, kuna wengi wengine watasimama katika majukwaa kama haya waweze kuzungumza maadili ya ODM. We are a social democracy. SG amezungumza hapa akasema ya kwa ufupi, chama ya ODM ni chama ya kuweza kutetea wanyonge. Kwa lugha ya Kiingereza, we are a social democracy. Demokrasia ya kuangalia watu. Wale wengine, kwa sababu kama kuna mtu ambaye tunaweza kutumia ule mfano wa asante ya punda ni mateke, ni Raila Amolo Odinga. Wacheni niwaambie hii leo,
Kama si ODM kungelikuwa hakuna mambo ya kuzungumzia ya kuwa tuko na katiba ile tuko nayo hii leo. Kama si ODM tungelikuwa hakuna kuzungumza mambo ya ugatuzi na mambo ya kuwa na magavana na maseneta katika hii Kenya. Kama si ODM tungelikuwa hakuna kuzungumza haki za binadamu, haki za Wakenya, haki hata ya wewe leo kuweza kuzungumza na kumtusi Raila Amolo Odinga. Ukiona vyaolea ujue vimeundwa. Kuna watu walioweza kupoteza maisha yao. Kuna watu ambao walioweza kupoteza wakati wao. Hii leo tukawa na ODM. Mengi yameweza kufanywa, wakati si wangu. Kwa ruhusa ya baba nimemuomba, kwa sababu unahitajika safari kuelekea kwingine. Kwa ruhusa ya baba nimeomba kuzungumza kwanza, ili niwe wa kwanza kuweza kuondoka niende katika shughuli nyingine kumwakilisha hata yeye mwenyewe baba. Kwa hivyo mimi ni kutoa shukrani za dhati. Your Excellency, katiba ya Kenya ililetwa kwa tear gas, ililetwa kwa maandamano, ikaletwa kwa risasi na ikaletwa kwa mazungumzo. Ile njia utatupeleka tutaweza kufuata na kuwaeleza watu wetu. Kwa hayo mengi, asanteni sana. I've seen the Vice Chairman, Otiende Ndariko, SG, nimeona Director of Elections, Director Political Affairs, Secretary for Intelligence, nimeona National Organizing Secretary wetu, Abdisalan, nimeona Kipkorira Rap Menjo, asante sana, nimeona dada yetu Soik, asante sana, nimeona Catherine Omanyo. Thank you very much, members of the National Executive Committee. MCAs wote tafadhali msimame juu. MCAs from every part of this country ambao wako hapa, nimeona MCAs wengi wako kila mahali huko, wako kila mahali huko, wako kila mahali huko. Asanteni sana MCAs from all assemblies in this republic. Thank you for coming. Asante sana. Our speakers tafadhali msimame juu. Speakers of county assemblies, nimeona speaker wa Siaya, Okode, nimeona speaker wa Migori, Rusana, nimeona speaker wa Homa Bay, Polycarp, nimeona speaker wa Kisumu, pale Nerea, nimeona speaker wa Kakamega County. Asante sana our speakers. God bless you. Wacha nimwalike hapa Kasmuel Makoure kwa niaba ya Gen Z. Huyu ndio Gen Z ambaye yuko ODM. Kasmuel, tafadhali njoo. Chairman of chairs, baba ameomba Check, mic check. Check. Viva ODM, viva! Viva chama kubwa, viva! Vijana we! Wamama we! Wazee we! Baba mheshimiwa, nashukuru sana kwa fursa hii. Na nimefurahi sana kujumuika hapa kusema kwamba sisi kama vijana tunakuamini. Tulienda tukafanya huo kupigania nchi na tukafikisha tulikofikisha.
Baba, hawa vijana wanataka kazi, hatuna ajira. Baba, chama hii yenye inatetea wanyonge tunaomba utusaidie. Wazazi wetu hawana afya nzuri Baba, angalia kama unaweza kutusaidia na hapo kwa health. Baba, sisi kama vijana tuko campus na new funding model pia tumekuwa tukiangalia. Ukiangalia mambo hayo Baba, na sisi tukiwa nyuma yako tunasema Baba, sisi kama vijana tutakufuata na tutakuandama. Vijana, naomba tuendelee kujiandikisha na chama, kwa sababu chama hii kubwa ndio itatusaidia kucapture power hapa mbele. Nashukuru sana na nafurahi kwa fursa hii, na sisi sote tuendelee kuipeleka Kenya mbele. Asante sana Baba, asante sana officials of the party. Asante sana Kasmuel Ondabwa, tafadhali kwa dakika moja kwa niaba ya wenyekiti wote. Baba amesema uzungumze kitu moja. ODM. ODM. Wanawingi muko. Mmefurahi kuingisha baba. Mmefurahi kuingisha deputy party leader wetu wote. Mmekubali kuingisha mama wetu ambaye wa chama ambaye ni gavana wetu wa Homa Bay. Yangu ni machache. On behalf of the county chairman in the country, jina langu ni Edward Zebeto Sabwa. Mimi na peana shukurani ya kwanza kwa baba. Baba, sisi wote county 47 tuko chini yako. Ukisema right, takwenda right. Ukisema left, takwenda left. Baba, tuko na heshima na wewe. Umetutoa mbali mpaka hapa mahali tumefikia. Baba, ndasema heko. Ulipambana Ethiopia na umerudi kwa salama. Na peana shukurani kwa Professor Nyang' Nyong'o, amelinda chama vizuri akiwa chini pamoja na deputy party wetu watatu. Deputy party wetu ambaye ni super senator wetu wa Vihiga, super senator wa governor wetu wa Kisii, governor wetu wa Mombasa, pamoja na mama Wanga, wamelinda chama vizuri wakati umekuwa away. Na imani ya kwamba wewe mwenyewe utashikilia maadili uachilia. Baba, tuko na imani na sisi tuko na imani na wewe, tutakufuata popote utasema. Mazungumzo yote ambapo utaongea Baba, sisi zote tuko nyuma yako. Mimi naongea on behalf of the 47 county chairman in the country. Wote mmepodana kwamba njia baba atasema tufuate, sisi tutafuata. Ukisema left, takwenda left. Ukisema right, takwenda right. Asanteni sana. Thank you chairman. Asante sana. Wacha nitambulishe trustees of the party. Attorney General Emeritus Amos Shisila wako, tafadhali punga mkono. Dr. Oburu Oginga, tafadhali punga mkono. Asante sana. And another founder member, Fred Gumo, ngumu kama gumo. Asante sana, our elder and founder. Asante sana. Niko na youth leaders hapa. Youth leaders tafadhali msimame juu. Youth leaders from the counties, Eric Opany, Migori, Austin Juma Busia, Brian Yobra Nairobi, Michael Chola Trans Nzoia, Felix Bungoma, Youth Leader Bomet, Mzungu Youth Director Youth, Ogendo Kisumu County, Onguko Siaya, Mokaya na Mbura na Jahom pia kutoka Homa Bay. Wacha sasa nimwalike party leader wa Roots Party, Mheshimiwa Wajakoya. Baba, abandu bebusamya muliwo, abandu babusia muliwo, abandu bakakamega muliwo, Josia untie, Homa Bay untie. Baba, najua niko na ndege ya kupanda the next 1.5 hours. I should have been given the opportunity, but let me say it the way it is. I am very grateful to you, Baba, for inviting me here. I'm very grateful to Governor Otuoma. And I think it's high time Wakenya wajue ya kwamba mabadiliko inakuja
na sisi tukiwa hapa kama wale ambao tumealikwa na chama kikuu katika nchi hii. Kama sio baba, sijui ningekuwa wapi. Mambo mengine ambayo ningetaka kusema, kuna vyama mbalimbali katika Kenya hii vimeendelea kuundana na kuitana, lakini ikiwa baba aliniita katika Piny Luo Festival, semeni he, baba noluonga Piny Luo Festival. Baba ameniita kwa hii makumbusho ya miaka 20. Na kuna wengine wameanza wakitembea huko wanaona Wajakoya kama mkora. Wengine wameanza kuniona kama Wajakoya as a man who has no parties. Let me tell you as a friend of Azimio, let me tell you as a friend of Baba, kwamba mimi na Roots Party tutaalika Baba, nitaalika Otuoma, nitaalika gavana wa Kakamega, nitaalika James Agri Orengo, nitaalika Mheshimiwa Anyang' Nyong'o. Hao magavana ndio wale ambao wameniita sehemu zao, na lazima naenda kuwatambua. Ikiwa wewe ni gavana hapa na hujaniita, hiyo nitangojea uniite kwanza ndio nikuje kwako. Na leo nimeambia gavana Gladys Wanga Nyaming'ao kwamba siku ile utanialika na mimi pia nitakualika. Kwa hayo machache nasema asante sana. Asanteni sana watu wa ODM. Asanteni sana wewe gavana wa Kisii, Simba Arati, hujawahi kuniita na unajua nimekufanyia nini. Asante sana kwako. Kwa hivyo asante sana watu hapa. Asanteni sana. Asante sana Mheshimiwa Wajakoya, umealikwa Homa Bay kwa wakati wowote. Tutakuwa tayari kukupokea. Asante. Wacha sasa niite Wenya Lego, Governor Paul Nyongesa Otuoma aje azungumze machache kwa niaba ya chama kama pia founder member. Karibu. Aya, ODM tusalimiane kwa hewa. Asante sana. Kabla sijasema moja mbili, wacha niwatambue the deputy governors who are here. Kuna deputy governor wa Busia ndugu Arthur Odera. Inua mkono hapo. Deputy governor Migori Joseph Mahiri yuko pale, asante sana. Deputy governor Homa Bay Oyugi Magwanga, my friend, asante, yuko pale. Iko deputy governor Vihiga Wilberforce Kitiezo, asante sana Wilberforce. So kwa sababu ya muda mnikubalie tu nimuite ndugu yangu gavana wa Kakamega Baraza akuja wasalimie. Karibu. Haya. ODM. Hey. Kinara wetu wa chama kubwa cha ODM, Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, itifaki zote zizingatiwa. Hamjambo? Kakamega hoye! Asante. Mheshimiwa Raila Odinga, kwanza kabisa nimesimama hapa kama mwenyekiti wako wa chama cha ODM katika gatuzi la Kakamega. Na nachukua fursa hii kuleta heri njema za wana Kakamega wote tunaposherehekea miaka 20 ya kubuniwa kwa chama chetu. Kakamega hoi! Asante. Jambo la pili, kinara wetu, leo ni siku ya kihistoria tunaposherehekea miaka 20 ya kubuniwa kwa chama chetu. Tunaposherehekea leo, tunatambua shujaa mmoja ambaye amepigania ugatuzi, shujaa ambaye ameleta katiba yetu mpya, shujaa ambaye anafanya kazi juu chini kutetea wanyonge,
na yeye ni Raila Amolo Odinga. Wapi nduru ya Raila Amolo Odinga? Asante. Pili, Mheshimiwa Raila Odinga, tunaposherekea miaka 20, mambo ambayo nataka kutilia mbele ni kuimarisha chama chetu cha ODM. Kule Kakamega chama kiko imara. Kule Kakamega is locked under ODM. Na yule ambaye na ufunguo ya Kakamega ni Baraza Italanyi wa Kakamega. Kakamega hoye! Mwisho, sisi kama chama kubwa cha ODM tuko tayari kila wakati. Tulimaliza uchaguzi wa pale grassroots, sasa tuko tayari kwa uchaguzi wa ward, branches na pia kule juu ili tuimarishe chama chetu cha ODM. Ningependa kuomba ofisi yetu ya kwamba anytime nete uchaguzi sisi tuko tayari. Lazima tujiandae, tuimarishe chama chetu, na kule Kakamega tumefungua ofisi in every constituency kwa sababu hiyo ni kazi yangu kama mwenyekiti wako wa chama cha ODM. Na sisi hapa leo, sisi tuko nyuma yako. Ukisema left, tutaenda left. Ukisema right, tunaenda right. Tunapojiandaa kwa uchaguzi ujao, kinara wetu, nataka kuhakikishia kwamba this time round Kakamega, kuanzia kwa MCA, kwenda kwa mbunge, kwenda kwa senator, kwenda kwa governor, kwenda kwa urais, tutachagua ODM peke yake. Asanteni sana na Mungu awabariki. Mrio mno sana. Haya, asante. Sasa tujiandae, tukaribishe another founder member ya ODM, Unyamayanga, Ajimorengo. Unyamayanga, Ajimorengo, wewe weka mziki ya Unyamayanga. Haya, ODM tuko tayari. ODM Kakamega, ODM Vihiga, ODM Bungoma, ODM na Busia, ODM. Mimi nina machache sana. Leo hii ni siku muhimu ambao tunasherekea chama chetu cha ODM. Nina watu wengi sana kutoka Siaya. Nina speaker wa county assembly wa Siaya na members of the county assembly chungu nzima pale kutoka Siaya. Mimi nataka niseme hivi, if you allow me to say this. Allow me to say this. I want to talk about why ODM is a strong party. We want the party ODM to continue to be a strong party. Now party chetu is a big party because of Raila Amolo Odinga. Yani Raila ni kiongozi ambayo ana msimamo. We have a leader who has a principled stand kutoka huko siku za zamani. Hata kabla kuzaliwa kwa ODM, alikuwa kwa harakati za mbele kuona ya kwamba tumekuwa na multi-party. Akafungwa kwa mambo ya multi-party. The second thing why ODM is a strong party, ODM is a party with identity.
ODM is a party with an identity, with a manifesto, and with a direction. So I ask all members of ODM, we must never lose our identity as a progressive movement. Kitu cha pili ambayo ODM is a strong party. Our party has an ideology. Party yetu iko na itikadi. Party yetu iko na mwelekeo. Kwa hivyo, vile Sifuna amesema hapa, we are the strongest party in Kenya today. And ODM must take the lead vile imechukua mstari wa mbele. ODM haiwezi kumezwa. ODM inaweza kumeza watu wengine. Nasema hiyo, it must be clear. Kwa hivyo, mimi natakia baba maisha marefu, and it is not done until it is done. ODM must capture power in this country, and it is not done until it is done. Asanteni sana. ODM, mimi nitasema tu hivi, kwa sababu nilikuwa nimewakaribisha baba. Mimi nataka kusema tu hivi, sisi kama watu wa Busia hapa na mkoa wa Magharibi na Kenya nzima, mimi nimepima na tumetembea na wewe hii miaka 20. Mimi baba naona ile maadili ya chama ya kuweka Wakenya pamoja na kuhakikisha kwamba nchi yetu inasimama kwa umoja. Baba, tunataka kukuunga mkono uendelee na hiyo njia ya kuhakikisha kwamba chama cha ODM ni chama cha kuleta Kenya pamoja, ni chama cha kusimamisha nchi yetu wakati ina yumba. ODM huwa inaleta na kuhakikisha kwamba msingi wa Kenya unasimama. Na baba, mimi nataka kukueleza, hatungekuwa pamoja hivyo kwa miaka 20 kama hatuna msingi wa kutosha. So mimi nataka kukueleza kwamba sisi ambaye tumetembea hii safari na wewe, kwamba hii consultations ambayo unafanya na ambayo pia hapa unaendelea kufanya, tuweke Kenya mbele. Tukiweka Kenya mbele ndio tutaweza kutatua shida hapa Busia. Na mfuasi wa ODM, tutasaidiana na wewe vile utatuelekeza. Na nataka kusema kuimarisha chama vile ndugu yangu Barasa amesema. Tumeshafanya ile mambo ya ile imekuwa kule kwa polling station. Hapa Busia sasa tuko na wafuasi wa polling station agents karibu 24,000 ambao wako. Sasa ile kitu sisi tunataka ni kuhakikisha sasa hii uchaguzi ya ward, sub counties tukienda mbele iwe kitu tena ya kutuleta pamoja. So that chama imarike na tufanye kazi yako kuwa rahisi. So that tukizungumuza na wengine tuzungumuze from a point of strength. Hiyo ndio mimi naweza kusema. Watu wa Busia mpo? Mnakubaliana na hiyo? Wangapi wanasema tuende hiyo njia? Asanteni sana. Haya, wacha nirudishe mwenyekiti wa chama cha ODM, Gladys Wanga, the strong lady from Homa Bay. Achukulie hapo sasa uendeshe mambo ya chama. Asanteni sana. Asante sana. Haya, asante sana. Asante sana. Wacha nimwatambue women leaders. Tafadhali women leaders wa counties. Belinda kutoka hapa Busia. Christine Florence kutoka Kitui. Doreen kutoka Migori. Fatuma Sereka kutoka Kirinyaga. Na Grace Kahia kutoka Nyandarua. Homa Bay. ODM kweli ni chama cha kitaifa. Chair wa Busia County, Bwana Odanga, tafadhali punga mkono kama chairman wa ODM hapa Busia.
asante sana. Morocco, baba while you are away, asante sana. Wacha nimwalike azungumze kwa kifupi mama wa nguvu, kiranja wa wachache katika bunge, mheshimiwa. Karibu. DJ. Pana leta mchanganyiko. Nataka lero lero ni lero. ODM! Lero lero. ODM! Wamama Wamama! Vijana Vijana. Mimi vile chairman yetu Gladys Wanga amesema niseme kwa machache, nitasema kwa machache sababu Kiswahili si mdomo changu. Lakini nimefurahi kufika hapa kwa vile nimeona chama iko imara. Na mimi ndio nahakikisha kule bungeni ya kuwa chama inakuwa imara. Na nimefurahi sana, ODM is inclusive. Unaona chairman yetu ni mama. Minority whip, sijui saa hizi bado tuko minority majority. Pia ni nani? Ni mama. Kwa hivyo ODM is inclusive and it is the largest party. Watu wakitembea hapa na vyama muwaone tu, lakini sisi tubaki mara. Kwa nini? ODM. Asanteni sana. Asante sana. Na sasa nimwalike Masai mmoja wa nguvu, Ledama Ole Kina. Spider wapi ngoma? Gapo kwenye beat. Remix. Yeseyana na masala. Hamana rajado wanga naro. Haya, tusalimiane wote. Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, na ifitazi zote zikizingatiwa, mimi ndio ule Masai moja. Ama namna gani? Hebu kama unajua Masai moja inua mkono juu. Unaona? Na mimi leo nimekuja hapa kwa sababu ya ODM. Chama yetu ya ODM, na nataka mnisikize vizuri, ndio chama ambaye inahitajika kuitwa chama. Hii miaka 20 imeonyesha ya kwamba ODM si NGO. ODM does not depend on donors. ODM was formed to be able to uplift the standard of living of our people. Hii miaka yote ambayo tumesimama, sisi wa Maasai kule, hata sisi ndio tunapenda baba kushika nyinyi wa Luhya hapa. Tunapenda baba kwa sababu ametutoa katika shida kubwa, na tumesimama imara na yeye. Na baba, mahali ambayo utatembea, sisi ndio tutatembea. Sisi tunajua ya kwamba chama yetu ndio inahakikisha ya kwamba maendeleo yote imefika Kenya mzima. Sisi hatuwezi kuimba kama wala watu ambao wanategemea mkopo ile ambayo inaitwa NGO. Sisi tuko na mwelekeo mzuri ambaye tumepatiwa na Raila Amolo Odinga. Na leo hii baba, mimi najua unafanya consultation. Mimi nakuomba uendelee kufanya consultation, ufanye consultation. Mahali siku ile utasimama useme basi twende hivi. Hivyo ndio Kenya yote ambaye itakufuata. Kila mmoja mwenye amesimama hapa amezungumzia ile sacrifice ambaye Raila Amolo Odinga ameipatia hii Kenya. Amewekwa gerezani miaka nenda miaka rudi. Ameumia, amekula tear gas kwa sababu yetu. Huyo ndio kiongozi ambaye inatakiwa kila mtu Kenya hii amuenzi. Na sasa tukisimama hivi, mimi nataka kuhakikishia baba Raila Amolo Odinga ya kwamba mahali ile unaenda ndio sisi tuko.
kama Wamasai wote, na nikisimama hapa mimi ndio kiongozi wa Wamasai, na Wamasai wote wamenituma hapa niambie Waluya wote, wa Kakamega, wa Trans Nzoia, wa Busia na Bungoma, ya kwamba mbele iko sawa na Raila Amolo Odinga. Asanteni sana, Mungu akubariki. Asante sana. Thank you Masai yule mmoja. Asante sana. Asante sana. Nataka niwaalike hapa wabunge wawili, mbunge wa Njala Raphael aje hapa, mbunge Omanyo na mbunge Weitan, tafadhali kwa dakika moja. Baba amesema mseme kwa dakika moja. ODM! ODM! Baba, sisi hapa Busia na Western na kushukuru kwanza kuja kusherekea siku ya leo, na sisi nikisimama hapa vile Busia County ndio number 1 Kenya mzima, kwa counties ndio Budalangi number 1 kwa constituencies zote Kenya. Kwa hivyo sisi tunasherekea sana, na baba nataka kuhakikishia kwamba watu wa Budalangi sisi ni quarter pin. Quarter pin inawekwangwa kwa baiskeli, na ikiwekwa kwa baiskeli inawekwa na nyundo, na ukitaka kuitoa utaitoa na nyundo. Sisi tuko ODM, mahali utasema right utaenda right, usema left utaenda left, hatutakuwa na swali. Asante. Busia oye! Busia oye! Kama umeona baba, toa kofia uifurutishe kiasi, useme welcome baba, happy birthday ODM. Mimi naomba tu baba kitu moja, mahali utaenda, meza utakaa, hakikisha kwa hiyo mazungumuzo unajiweka juu kwanza. Kila saa baba anahurumia watu, anaachia watu kwa sababu yetu. Wakati huu katalia hapo juu au ODM, sisi tuko na presidential candidate. Mbarikiwe nyote. Salamu alaikum. Salamu alaikum watu wa Busia, watu wa Western, wa Kenya wote. Mimi nimetoka mahali naitwa Mandera, ambaye ni biko number 1 mahali Kenya inaanzia. Na nawaambia ya kwamba Mandera wako ODM tangu zamani. Wakati tulianzia hii mambo ya ODM ilianza 2005 wakati wa referendum, kulikuwa na banana na kulikuwa na ODM, na mimi nilikuwa team leader wa ODM that time. Sikuwa member of parliament, lakini nilikuwa team leader ambaye nilitumwa huko ili tuhakikishe ya kwamba tushinde ile referendum. Kwa hivyo asante sana baba kuleta Kenya pamoja. Baba has united this country. Baba has saved this country several times. Baba has brought this constitution that we are now enjoying. Baba continues saving this country. You have saved it for several years, several decades. Continue saving this country. And mine is to tell Kenyans that Baba has won the AU chairmanship. Don't tell me he has failed, because getting 22 presidents is not easy. 22 presidents backing you, voting for you is not failing. That we don't call that as failing. Thank you very much. We also appreciate the effort that was done by the President of the Republic of Kenya, Mheshimiwa President William Samoei Arap Ruto, kwa sababu alisaidia mzee, alisupport mzee, alitusaidia kama sisi family ya ODM. Tunataka kuhakikisha ya kwamba serikali yetu iko imara, serikali yetu iwe moja. Serikali ya Kenya sahihi
tuko na makabila karibu 45 na wote wako pamoja. ODM iko kila mahali, iko Mount Kenya, iko Northeastern, iko kila mahali. ODM is the strongest party. Baba, tunakuomba ya kwamba sisi tukiwa ODM, tukiwa members of parliament wa ODM, tafadhali sana tunataka tusupport serikali. Tunataka this time round tufundishe wengine watube mawe. Sisi hatutatuba mawe, wacha tufundishe wengine watube mawe, wacha wajifunze kutuba mawe. Sasa sisi wacha tuwe kwa serikali. Asante sana. Asante sana. Asante sana Mheshimiwa Wetang. Nataka sasa kusema mambo mawili, alafu nitamwalika Deputy Party Leader Osotsi aje azungumze akiwaalika wale wengine. Leo tunasherekea miaka 20 tangu ODM iundwe. Na sisi kama ODM tuko na matunda ambayo tunaweza kuyaona katika nchi ya Kenya. Tukiwa nyuma ya baba Raila Amolo Odinga. Matunda ya kwanza ni hii katiba mpya ambayo tuko nayo katika nchi ya Kenya. Matunda ya pili ni ile devolution ama ugatuzi ambayo imeleta serikali katika kila kona ya hii nchi. Matunda ingine ni ile kuingizwa katika serikali ya kina mama, walemavu na vijana. ODM imepigania hiyo inclusivity. Ndio unaona mwenyekiti wa kitaifa wa chama kikubwa kama hii ni mama kama mimi, kwa sababu ya inclusivity ambayo imeletwa na ODM. Na tumesurvive hii miaka yote kwa sababu ya uongozi wa baba. Na tumesurvive hii miaka yote kwa sababu ODM ni chama cha kitaifa. Kwa hivyo watu ambao wanaunda machama, ensure your party is a national party ambayo inatoka Mandera, Nyandarua, Todonyang, huko Turukana mpaka hapa Busia. Hiyo ndio siri ya ODM ambayo imefanya tumedumu mpaka sasa. Huyu baba wetu, baba Raila Amolo Odinga, tunamuombea na tunampenda. Na ukipenda baba, tunakupenda pia. Ukipenda baba, tunafanya nini? Ukitembea na baba, tunafanya nini? Ukitega baba, tunafanya nini? Huyu ndio baba wetu ambaye tunamfuata siku zote na tunamshikilia. Na yeye, baba sasa unafanya consultations katika nchi nzima. Fanya consultations na ukirudi utuambie ni left, tutaenda wapi? Wanachama wa ODM, baba akisema left, tutaenda wapi? Na akisema right, tutaenda wapi? Na vijana, baba akisema fire, tutafanya nini? Fire, tunafanya nini? Asanteni sana. Nataka kumwalika hapa Deputy Party Leader Godfrey Osotsi, Senator wa Vihiga. Aya, baba Raila Amolo Odinga, wacha nianze na salamu. Nikiita county unasema ODM fire. Wacha nianze na county ya Bungoma. Bungoma muko? Bungoma muko? Kakamega muko? Kakamega muko wapi? Vihiga muko? Busia muko? Asante sana. Mimi ndio Godfrey Osotsi, Senator wa Vihiga na vile vile Deputy Party Leader wa chama cha ODM. Na mimi namshukuru baba kwa sababu baba alinipa hii jukumu niingie mahali Oparanya alikuwa kama Deputy Party Leader. Na hiyo kazi baba mimi nimeichukua na mikono yote miwili. Na nitaifanya na bidii yangu yote kuimarisha chama cha ODM hapa mkoa wa Magharibi. Na sisi tunasema hivi baba,
kwamba tulianza safari kule Vihiga, tumeenda Kakamega, jana tulikuwa Bungoma, leo tunaadhimisha miaka 20 tangu kubuniwa kwa ya hapa Western. Ziko 38 constituencies. Tutatembea zote tukikimarisha chama cha ODM, kwa sababu sisi kama jamii ya Waluya, nataka kuongea kama kijana wa hapa, kwamba sisi chama ambayo tunajua ni chama cha ODM. Mzee, hii chama ndio tumejua na tubanduki. Hii ndio chama yetu, hii ndio nyumba yetu. Sisi tutaendelea kuwa ndani ya chama cha ODM. Na sasa tunaanza mikakati vile tutaimarisha hii chama irudi vile ilikuwa mwaka wa 2007, kwamba viti yote kuanzia kwa MCA, MP, Senator, Woman Rep, Governor, hata President itakuwa ni chama cha ODM. So ODM, now we have started the process of strengthening the party. Na leo tumeanza na kuzindua ile birthday ya chama cha ODM ya miaka 20. Na tutaenda Kenya mzima. Sasa wale wengine ambao wanacheza kule kando, kule nje, ambao wanadharau chama cha ODM, nataka kuambia leo, mimi nikiwa deputy party leader, kwamba watch this space. ODM is coming and our final goal is to occupy State House. Ama mnasema namna gani? Wangapi wanasema ODM ingie State House? Kwa mkono, kwa mkono. Na sisi tunasema hivi baba, and I want to be heard very clearly, kwamba baba, wewe umekuwa AU, sisi wote tulikuunga mkono. Bahati mbaya hatukupata. Na baba, umerudi nyumbani. Baba, kama umerudi nyumbani, wewe umetuambia wewe una consult. Sisi we will allow baba to consult. Lakini baba, ile uamuzi utatuambia, sisi tutafata. Kwa sababu sheria ya chama cha ODM, number 1, baba is always right. Number 2, always consult. If you are in doubt, refer to number 1. Kwa hivyo hiyo ndo msimamo yetu. And we don't want to be told, we don't want to be dictated to on our next option. That one we will decide as a party, as baba, na mutuache, leave us alone. Those who are trying to put pressure on us, we want to tell them today, you are least qualified to advise Baba Raila Amolo Odinga. Ama namna gani? Ama namna gani? ODM! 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 Na watu wa Busia, mimi nimekuja hapa mara 2. Nikawaambia kwa sababu ya ile kura yenu nyingi na kwa sababu ya kuwa number 1 kama chama county number 1 kwa registration, tutawaletea celebration ya ODM at 20 hapa Busia. Tumeleta tujaleta? Tumeleta tujaleta? Kwa hivyo mimi nawasihi wale ambao bado wako kando, chama ambayo tunataka tuingie sisi sote ni chama cha ODM. Nikimalizia, tuna waheshimiwa wawili ambao wamekuja, kama tumemaliza kutaja wabunge. Tuko na mbunge Dick Maungu, mbunge wa Luanda. Bwana Dick Maungu ni wa chama cha DAP, lakini anangoja avae nguo ya ODM. Alafu tuna seneta
seneta wa Migori Eddie Okech, sitakupa kwa sababu ya saa, ngojea kwanza. Eddie Okech, kijana chipukizi, huyu ndio seneta wa kaunti ya Migori. Wacha ongee nusu dakika kwa yangu, si ndio? Ongea. ODM. ODM. Masaa yameenda mengi, ningesema mengi, lakini nataka kushukuru kwamba siku ya leo tunasherehekea 20 years of ODM. Hiyo 20 years ni birthday ya ODM ambao number 1, baba tunakucelebrate kwa kutuongoza, tumekuwa wajasiri tukapigania nchi. Lakini baba pia ukiangalia mkono wako wa kushoto huku utaona vijana wako jeshi ya baba. Ukiangalia mkono wako wa kulia utaona vijana wako jeshi ya baba. Ukiangalia kule nyuma baba utaona vijana wako jeshi ya baba. Ukiangalia hapa mbele baba utaona vijana wako jeshi ya baba. Baba, ningekuomba that as you consult and as our leaders get different opportunities baba, hao vijana wamekimbia kwa street, hao vijana wamepigwa matiagas, hao vijana wamekupigania baba, hao vijana wamepigania inchi baba. Naomba our leaders, as you get opportunities, don't forget these young people who have fought for this party to be where it is. Asante sana baba. Haya, tukiendelea kwa haraka, kabla sijasema neno langu la mwisho, wacha nimuite rafiki yangu ambaye pia ni deputy party leader wa chama cha ODM, Mheshimiwa Simba Arati. Weka muziki DJ. Haya DJ. DJ. ODM hoye. Hebu nione kule kwa tents kama mko, mtoe kofia namna hii. Kabla sijaongea baba, nikubalie niulize tafadhali. Kila mmoja asimame juu kwa dakika moja, tuwakumbuke wote ambao tuwalipotesha maisha katika struggle ambao tumekuwa nayo kwa miaka 20 kama chama. Tafadhali kila mmoja asimame na we observe 1 minute. Tafadhalini. Asante sana, tuketi chini. Mimi nataka nikuwe mfupi sana kwa sababu ya wakati. Kama deputy party leader wa chama cha ODM baba, nataka niseme kwamba tumekuwa pamoja. Ulikwenda kule AU, najua kwamba ulikuwa umeshinda kiti hii, lakini hatukuweza kukuja na ule ushindi, ukaenda kule Djibouti. Kwanza baba, nataka niseme namna hii. Tunasema kwamba mgala muue, lakini haki yake umpe. Mtu anaitwa William Ruto ambaye ni rais wa Jamhuri ya Kenya alijaribu sana kuhakikisha kwamba umechukua kile kiti kule AU. Kwa hivyo tunamshukuru kwa sababu yeye ndio rais, na vile alijaribu alikuwa anatetea Kenya. Kwa hivyo Mheshimiwa William Ruto, asante kwa lile ulilofanya pale AU. Lakini mambo ya vyama kama chama cha ODM, si lazima tuchukue uongozi. Chama kinatengenezwa kwa kuchukua uongozi. Kwa hivyo we are prepared for 2027 by any means, either ourselves ama namna gani. Mko tayari? We are prepared either by ourselves ama through coalition kuhakikisha kwamba tumechukua uongozi wa nchi. Kitu ya tatu, nataka niwaulize nyote wanachama wa ODM. Baba akiendelea with consultations, baba hakikisha kwamba haki imetendeka
swala moja peke yake. Tafadhali wote ambao waliumia na wote waliokufa, tunauliza kwamba katika consultation hiyo wafidiwe. Tukifanya maandamano Nairobi, wakati nilikuwa mjumbe pale, niliona mtu akipiwa risasi na polisi akawekwa kwa boneti juu kutoka Kibra. Familia hile mpaka leo hii imeumia. Tunahitaji serikali, kama tunatembea pamoja na nyinyi, muhakikishe tumefidia wale ambao wameumia katika struggle. Mwisho, wana ODM, mnanisikiza? Mnanisikiza? Mko tayari? Mko tayari? Kama uko tayari, weka kofia mbele namna hii nione. Mbele, tunaenda pamoja. Nauliza wana ODM, tukue na nidhamu kwa viongozi na wabunge wetu. Nataka niwaombe tafadhali, na viongozi wale, tuheshimiane. Mimi kama deputy party leader, mimi ndio nafuata baba. Nataka nitupeane onyo, mambo ya kutokuwa na heshima na viongozi wa chama, tutadili na hao wangwana vilivyo. Chama lazima kiwe na nidhamu. Kwa hivyo mimi kama mwanachama na kiongozi wa chama, nitaomba tushikane pamoja, tuende mbele. Nikubalie nichukue nafasi hii sasa kumwalika Profesa Peter Anyong'e ambaye alikuwa ana act on behalf ya baba akiwa AU. Profesa Anyong'e ambaye ni governor wa Kisumu. Haya, ODM. ODM. Asanteni sana. Yangu sitakuwa mengi, kwa sababu ningependa kupatia viongozi wetu, Mheshimiwa baba wetu Raila Amolo Odinga, wakati wa kutosha kuongea na watu wake, kama sivyo? ODM. ODM. Sherehe ya leo ni kuangalia miaka 20 kutoka siku chama cha ODM ilizaliwa. Lakini lazima tuangalia mbele. Kutoka leo miaka 20 tutafanya nini? Lazima tuwe na mpango sasa ya miaka 20 ijayo, ama sivyo? Sisi kama wazee wa ODM tumeshafanya mambo mengi, lakini nyinyi kama vijana, miaka 20 iko mbele, nyinyi mtafanya nini chama cha ODM na watu wa Kenya? Itikadi ya ODM ni kuangalia maslahi ya msingi ya wananchi wote, bila ukabila wala gender, ama sivyo? Kwa hivyo sisi kama wananchi, sisi kama watu wa chama, viongozi wa chama na wanachama, lazima sasa tuwe na mpango ya kuendesha chama yetu na kuhudumisha nchi yetu na kuhakikisha ya kwamba Kenya itaenda mbele kufuata itikadi ya ODM. Na lazima tuwe na serikali ya ODM huko mbele, ama sivyo? Na hapa tuna kiongozi Raila Amolo Odinga ambaye ako tayari kuongoza Kenya, na nyinyi mnasema ya kwamba mnasupport Raila Amolo Odinga. Leo hii hapa Busia, hebu nione kwa mkono wale ambao wako tayari kupiga kura Raila Amolo Odinga kama rais wa Kenya. Hebu nione kwa mkono. Weka mkono juu. Weka mkono juu nyinyi nyote. ODM! ODM! Asanteni sana. Ningependa kuchukua fursa hii kualika hapa baba wetu Raila Amolo Odinga, kiongozi wetu Raila Amolo Odinga,
aongee na watu wake ili tusikie vile anasema kuhusu mambo ya mbele. ODM! Kofia juu ya hewa tafadhali, tukimkaribisha baba Raila Amolo Odinga. Kofia juu ya hewa, kofia. Chungwa. Haya. Busia hoye! Busia hoye! Magharibi hoye! Wamama hoye! Vijana hoye! Asanteni sana wana wa Magharibi. Wana wa Magharibi Mirembe handi. Muri moyo. Mirembe swa. Uzembete. Uzembe mia. Asanteni sana. Leo ni hafla ya leo, sio? Leo ni asemia kesho ni. Nataka kwanza kutuma risala ya rambirambi kwa wenzetu kule Turukana. Kule Turukana kuna majangili kutoka Ethiopia wamevamia na kupiga watu wetu wa Turukana na kuwa watu wengi zaidi. Watu wengi wamepata majeraha sana. Na sasa nasema msiwe kimya kwa dakika moja. Asanteni. Asanteni sana. Sasa mimi nimerudi. Kwanza nataka kutoa shukrani kwenu. Fukara, shida ya ukabila, uongozi mbaya na kadhalika. Tukaendelea huko mbele, tulikuwa tunataka kujaribu kusaidia kule Afrika. Lakini mambo yakaenda mrama. Nilisema tukishinda huko tutakuwa tumefaulu. Na hata tusiposhinda tutakuwa tumefaulu. Tutarudi nyumbani. Tutarudi nyumbani. Wazungu wanasema east or west, home is. Sasa baba amerudi. Sisi tumerudi. Shukrani sana. Sasa leo tunasherehekea miaka 20 ya chama chetu cha ODM. Nataka mkumbushe vijana. Mkumbuke miaka 20 iliyopita tulikuwa katika hali mbaya katika taifa letu. Tulikuwa kule Bomas of Kenya ngajua mambo ya katiba. Majamaa walikataa ile katiba mzuri ya Bomas. Wakabadilisha hiyo katiba. Wakachafua. Kule Bomas waliua yule kijana yetu ambaye alikuwa anasimamia mambo ya ugatuzi. Anaitwa Dr. Odhiambo Mbai. Waliingia kwa boma yake mchana. Wakakuta kama yeye yako na watoto yake. Wakampiga risasi. Wakamuua. Naelewa vizuri. Baadaye wakabadilisha hiyo katiba ile ya Bomas.
wakaleta ile katiba mbovu ya Kilifi, tukakataa. Wakapeleka kwa bunge, wakapitisha. Tukasema tunaenda kwa ile mahakama ya wananchi. Tukakaja kwa mambo ya referendum, kule maoni. Wakatoa alama mbili, ndizi na chungwa. Ndizi na wale ambao wako nasema ndio ndizi, wale ambao wako na la chungwa, sio? Sisi tukawa wanachungwa, kwa sababu tulipokuwa katika mkutano kule Kisumu, tukasema hii chungwa itakuwa sasa ni alama yetu na itakuwa ni chama chetu. Tukaanza Orange Democratic Movement, OD. Sasa ODM ilizaliwa miaka 20 iliyopita kule Kisumu. Mtoto akizaliwa akiwa bado mtoto ananyonyeshwa na mama. Mama anabeba hapa, sana mnyonyesha. Baadaye kama mtamonyesha anaanza kudema. Anatembea na nini kule chini, sio? Baadaye anaanza kutamaa, sio? Kutambaa, sio? Baadaye anaanza sasa kukua kijana mpaka anabalehe. Si anabalehe, nywele inaanza kutoka kule chini kwa nyuzi, sio? Baadaye ndevu zianza kutoka. Msichana anasema msichana amevunja ungo, sio? Amevunja ungo. Baadaye sasa akifika miaka 20 si ametosha. Ametosha kukuwa na bibi, sio? Hiyo ndio OD. Sasa tumesema siku ya leo tukisherekea baba amerudi, na nimesema nitakuja kuuliza watu wangu wote kwanza mwelekeo. Tujue mwelekeo, sio? Sisi si watu wa kufuata watu hovyo hovyo. Tunafuata watu na sababu. Chama cha ODM ni chama ambayo iko na sera kamili na msimamo. Na vile vile sisi tumekuwa tukitetea haki ya wananchi wa Kenya. Na tutaendelea kutetea haki ya wananchi wa Kenya, sio? Ile katiba tulileta ya chungwa ndio ilileta ugatuzi katika taifa letu. Ugatuzi tumeleta, lakini haifanyi kazi sawa sawa, kwa sababu pesa haijatolewa Nairobi kuja hapa chini. Pesa inakaa mingi kule Nairobi. Tunataka kuona kama pesa inatoka Nairobi ya kutosha na inatumia vizuri hapa katika serikali ya counties. Sawa sawa. Tunataka kuimarisha pesa ya matibabu itoke Nairobi irudi wapi? Pesa ya barabara itoke Nairobi irudi wapi? Chini, sio? Sivyo? Hello? Tunataka kuona mambo ya ufisadi. Mambo ya ufisadi tutaangalia. Hello? I'm coming home where I've been. Check. Hello? I'm coming home where I've been. Hello? Hello? Vijana hoi! Vijana hoi! Wangapi nasema baba aendelee kushauriana na watu kwanza? Wangapi nasema nipate maoni, sivyo? Tutashauriana na nataka kuhakikisha nyinyi kwamba tutachukua msimamo ambaye itakuwa italenga matakwa na haki ya Wakenya wote. Hiyo ndio tutafanya. Hakuna nyokonyoko. Sawa sawa. Vijana hoi! Vijana hoi! Asanteni sana, Mungu awabariki. Haya, asante sana. Tumpigie baba makofi. Sasa umewadia ule wakati. Naomba hapo nyuma kuwe na utulivu kidogo. Wakati wa kukata keki ya kuadhimisha miaka 20
ya chama kikubwa cha ODM, na pale kuna viongozi wetu, baba mwenyewe yupo, kuna chairperson wetu, kunaye Mheshimiwa Mili, na nampatia governor mikrofoni ili aweze kutuelekeza wakati huu. Songa bwana. Aya, tuko na keki hapa ya kuadhimisha miaka 20 tangu ODM ianzishwe. Baba ndio huyo, ako na kisu, amekamata kisu. Aya, tuimbe kata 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 baba kata. Miaka 20 ya ODM imeleta ugatuzi, imeleta freedom. Baba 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 baba. Aya, weka ile wimbo ya birthday DJ tafadhali. DJ tupatie wimbo ya birthday ya 20 years ya ODM. DJ nipatie wimbo ya birthday. Leo ni siku ya birthday ya ODM. Birthday ya ODM. DJ birthday. Aya. Kila familia ambaye hawana mapato, kama kuna njaa na chochote, kila mwezi watapata shilingi 6,000 kutoka kwa serikali. Nataka vijana wafanye kazi wa maana, sio kazi ya kusukuma wilbaro. Yani leo ni Azimio, inawezekana. Mwaka huu ni Azimio, inawezekana. Raila Odinga anatosha, inawezekana. Boga Safina wanatosha, inawezekana. Yani leo ni Azimio, inawezekana. Mwaka huu ni Azimio, inawezekana. Raila Odinga anatosha, inawezekana. Boga Safina wanatosha, inawezekana. Rero ni rero, ayangu rero ni rero. Rero ni rero, jamani rero ni rero. Baba Tinga fire,
Azimio fire, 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 fire. Tuko na baba kea 1600 mengi yatatokea, maendeleo mpaka mashinani, kwa kilimo biashara, mboga safi anatenda, miradi kwa kina mama, na mashule yatajenga, hata watunza wa mama wajane, hata basari watoto wasome, hata watunza wa mama wajane. Mboga safi, kazi safi, Kwale moja. Yani leo ni Azimio, inawezekana. Mwaka huu ni Azimio, inawezekana. Raila Odinga anatosha, inawezekana. Mboga safi na wanatosha, inawezekana. Yani leo ni Azimio, inawezekana. Mwaka huu ni Azimio, inawezekana. Raila Odinga anatosha, inawezekana. Mboga safi na wanatosha, inawezekana. Baba Raila Odinga, mtetezi wa anyonje, mboga na mama Safina, kazi safi muzire Safina, anomayo mikono uwagwire, mboga uchitapa kazi uzire. Bamba ni Machero. Safari oya, safari ya Bamba ni Machero. Musilani, adu mapambano, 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 mapambano. Ni safari iliyoanza mwaka 2005. Safari iliyokumbwa na dhoruba za aina yake, kukurukakara za hapa na pale, mawimbi, vimbunga na vimbwanga. So we can't announce nothing. Ilikuwa ni safari ya kuchofia, lakini wanachama na wakereketo wa ODM hawakuchoka. Ala, kweli rongo, si tulishinda. Sasa tusalimiane. ODM, sema, just say ODM. Tena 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 tena. Lakini it was Raila Amolo Odinga alisema Kibaki tosha. Safari ambayo ilinuiwa kuwapa Wakenya uongozi bora na wa haki. Hamu ya uongozi bora na jazba ya Kenya mpya iliwajaa Wakenya. Hatukaambia ati tsunami inakuja. Katika safari hii nzima ni mtu mmoja tu ambaye alidhihirisha kutokuwa na tamaa na kwamba anawajali Wakenya wote na umoja wa taifa. Leo naingiza Sharon Gini katika Pentagon. Yeye ni Raila Amolo Odinga. Hatutaki kuleta siasa ya kugawanya Wakenya, tunataka siasa ya kuunganisha Wakenya wawe kama kitu kimoja. Amepitia mengi katika safari hii na katika siasa. Amehukumiwa bila kufikishwa mahakamani, ameitwa majina na kupakwa tope. Lakini upendo wake kwa taifa la Kenya umeweza kudhihirika kila anaposema kwamba Kenya ni kubwa kumliko yeyote yule na kwamba kesho pia ni siku. Umahiri wake katika siasa umempa majina mengi: Tinga, Jacom, Agwambo, His Earthquakeness na sasa linalovuma Baba. Haya,
We as the ODM party, ODM government, under Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, will ensure that our youth do not tamak. Hatumii matusi wala kujigamba. Hamuiti mtu jina lolote, lakini weledi wake na uzoefu wa siasa vimemwezesha kuwafikia wengi bila ubaguzi. Lakini kunayo sifa moja alionayo bwana huyu: unyenyekevu. Hii imekuwa safari ndefu sana, safari yenye mafunzo mengi, safari ya kuelekea kwenye Kenya yenye uongozi bora na uwajibikaji. Masobora wa lugha waliamba safari ya bamba ni machero. Safari oya, safari ya bamba ni machero. Namusilale adu mapambano, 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 mapambano. Ni safari iliyoanza mwaka 2005. Safari iliyokumbwa na dhoruba za aina yake, kukurukakara za hapa na pale, mawimbi, vimbunga na vimbuanga. So we got announced nothing. Ilikuwa ni safari ya kuchofia, lakini wanachama na wakereketo wa ODM hawakuchoka. Ala, kweni rongo, si tulishinda. Na hata tusalimiane, ODM. Sema, just say ODM. Tena? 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 Lakini it was Raila Amolo Odinga alisema Kibaki tosha. Safari ambayo ilinuiwa kuwapa Wakenya uongozi bora na wa haki. Hamu ya uongozi bora na jazba ya Kenya mpya iliwajaa Wakenya. Tukaambia ati tsunami inakuja. Katika safari hii nzima ni mtu mmoja tu ambaye alidhihirisha kutokuwa na tamaa na kwamba anawajali Wakenya wote na umoja wa taifa. Leo naingiza Sharon Giri katika Pentagon. Yeye ni Raila Amolo Odinga. Hatutaki kuleta siasa ya kugawanya Wakenya, tunataka siasa ya kuunganisha Wakenya wawe kama kitu kimoja. Amepitia mengi katika safari hii na katika siasa. Amehukumiwa bila kufikishwa mahakamani, ameitwa majina na kupakwa tope. Lakini upendo wake kwa taifa la Kenya umeweza kudhihirika kila anaposema kwamba Kenya ni kubwa kumliko yeyote yule na kwamba kesho pia ni siku. Umahiri wake katika siasa umempa majina mengi: Tinga, Jacom, Agwambo, His Earthquakeness na sasa linalovuma Baba. Aya. We as the ODM party, ODM government, under Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, will ensure that our youth do not tamak. Hatumii matusi wala kujigamba.